Ndio unaona hauna kijana, hauna mtoto ambaye anakuja kukusaidia. Mpaka sasa ameniita kutoka Moro. Mimi nimetoka Moro. Akaniambia kipia huko kuna wazee wako na njaa, uwasaidie. Lakini hamufai kukuwa na njaa. Hamufai. Haufai kulala kwa nyumba ya makaratasi. Haufai kulala kwa makaratasi hata kidogo ama kulala chini. Haufai kuwa mgonjwa. Haufai kwa sababu neema ya Mungu inafaa kuwa inatembea na wewe. Sasa iliendaje baba? Wathiri atia? Kuliendaje? Nitugwitikira kumbura tuge twina mehia. Mutakubali mseme tuko na makosa kama wazee. Kwa sababu nyinyi ndio mmekosea nchi hii yetu. Nyinyi tukubali tu tuseme tumekosea nchi. Tumekosea watoto. Sasa hatuna vijukuu. Watoto hawana mila. Watoto wenu kijukuu yako mvulana na mvulana, vijukuu yako mbili, mvulana na msichana na mvulana wanalala pamoja kwa kitanda. Mjukuu yako saizi analala na mjukuu mwingine, na ni wanaume wawili wanalala. Unasikiaje kama ukisikia mjukuu yako? Tumefika hapo aje? Ilifanyika mpaka ikafika hapo aje? Hadi msichana yako anakuambia mimi sina haja na mwanaume, mimi nitalala na mwanamke mwenzangu. Ilifikaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifikaje hapo? Inchi kama hii wanainukiana. Raila anasema nitarusha mawe, maduka ifugwe ndio yeye tumbo yake itengenezwe. Na Ruto anajipiga kifua. Wazee wale walikuwa wanasimama wanasema vijana kaeni chini. Inchi ni yetu. Walienda wapi? Vijana kama nyinyi muunganike pamoja tuende baka pale State House. Wazee tugoga gate tuseme tunaigia upende usipende. Hao wazee mlienda wapi? Mwadhire ku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wakuniambia kijana kaa chini na kaa chini. Saa hizi hata tukikutana naye kwa barabara na kugoga na hii na kuagusha naenda. Na zamani nilikuwa naona tunaingia tukiona mzee akikuja unaingia ndani ya mahuti unajificha kwanza apite. Hiyo heshima ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo heshima ilienda wapi? Yeah? Nauliza tu, nituulizane tu. Sina ubaya. Ni venye Mungu ameniambia nikuja niwaulize. Mimi sikuepo siku hizo. Sikuepo wakati wewe ulikuwa kijana mzuri. Ulikuwa na tabia mzuri. Ulilelewa vizuri, ukafundishwa Mungu vizuri. Wewe ulishindwa kutupatia hiyo mafundisho kwa nini? Yeah? Nakuuliza. Unijibu tu. Baba yako alikulea vizuri. Baba yako alikuonyesha chakula mzuri. Baba yako akakufundisha, akakupatia chakula mzuri. Akakulea vizuri. Na kila kitu mzuri. Ulishindwa kunilea kwa nini venye ulifundishwa na baba yako? Venye ulifundishwa na baba yako ulishindwa kwa nini kunifundisha? Sasa unasikia mimi nimechukua mwanaume mwingine tuko kwa kitanda. Unasikiaje? Unasikia aibu wewe? Unasikia aibu? Si wewe ndio ulishindwa kuniambia ni vibaya kulala na mwanaume mwingine? Sasa nimeingia kwa internet, nimeangalia internet, nimeona nikilala na mwanaume mwingine atanipatia pesa. Sasa nashindwa kweli jameni. Ni nani alinikosea? Mimi kijana. Ni nani alinikosea? Ni nani hajazika kijukuu ama mtoto hapa? Ni nani hapa nyinyi? Karibu nyote kila mtu amezika mtoto. Hivyo ndivyo kulikuwaga. Si ni watoto walikuwa nazika baba. Saizi ni baba anafanya nini? Kuliedaje? Kuliedaje unakuta kwa shamba yako iko na kaburi 6 ya watoto. Na wale hujasika wanakunywa pombe na wanakunywa vagi na madawa ya kulevya. Kuliendaje baba? Mami kuliendaje?
hakuna mtu wa kukushika mkono, hakuna mtu wa kukushikilia, hakuna mtu wa kukupatia chakula, uko peke yako unalala njaa. Kulia tu ndio unalia kwa nyumba. Na ukilia kwa nyumba unaniachia laana. Maana hiyo kilio inafikia Mungu. Sasa mmetufanya tumelaanika kwa sababu ya nyinyi mlikosea Mungu. Leo ni msomo. Leo ni msomo. Utakula ile kitu umekuja lakini kwa msomo. Mtaenda mkilia machozi leo. Na hamtanilaani, hamtaweza. Naambia ukweli ni nini? Nini? Amepotea wapi? Atapatikana na polisi huko nje. John Mwaura Kimani. John Mwaura wa Kimani. Uratwika ni orite na ni wa miaka 88 na ri muthenya wa mwisho kuonekana ekirite mubuto mutune. Mtafuteni hiyo mzee, nasikia ati amepotea. Uliongea naye? Uko na simu yake? Pigia yeye hai. Kaa hapo, usitoke hapo, pigia yeye simu. Umuulize, John Mwaura wa Kimani ate ni urire Nairobi na niguo mukuru. Na tiguru tawe. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niwaambie mukuma ha mukiriraga maithori. Mukomenya ndio. Ngetagwo Ndura. Wow. Waruigi wale ke? Waruigi wale ke? Mau. Mtoto ya nyoka ni? Mimi ni mau. Yes. Dekedo kioru. Umuthi ni mukundambura. Mwanyonete otuko inywe. Mwanyonete. Umuthi ni mukonyona muthenya. Umuthi no nginya tuhere mehia maya. Bururi ndukura turi guku. Bururi ndukura. Inchi haitapotea mkiwa hapa. Hiyo miaka yote mmepatiwa ya nini? Hii miaka yote mmepatiwa kuishi hii dunia. Mlipatiwa ya nini? Kama hamwezi badilisha nchi. Kama hamwezi kusema Mungu tunakuuliza, na Mungu hataki ya mzee, maombi ya mzee. Si maombi mingi kama ile ya guraba kataraba keterere, hapana. Neko ya moko maiguru, do ya moko meri na iguru. Kuinua tu mikono juu, kuinua tu hivi. Mungu anakusikia. Kuinua tu mikono. Mzee, okwira Ngai fafa ni ndarega. Nimekataa hakuna usherati Kenya. Nimekataa hakuna vita. Hiyo tu peke yake ndio anataka. Na anataka utubu. Maana ulienda kwa muganga, wewe unabebaga kedhito. Kwako kwa nyumba umedhinekerelia kedhito kwa murago. Kwako kwa kitanda umedhinekerelia kedhito. Hiyo kedhito lazima tuondoe. Mungu atusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi hapa hawajai kwenda kwa muganga maisha yako yote? Maisha yako yote haujawahi kwenda. Mungu anakuona tu, Mungu anakuona. Haya, wale wamewahi kwenda, tuone Mungu. Tunataka kuonyesha venye Mungu anajua kubariki watu wake. Wewe unajua tu, abia Mungu, inua mkono wako juu. Mimi nimewahi kwenda kwa muganga. Inua tu mkono juu. Inua mtu. Wao watu, unajua kuna wengine hapa tuko na wao wamenakaaga bikuni, wanakuja asubuhi. Mimi nimeenda, mimi mwenyewe nimeenda kwa muganga. Mimi unaniona hapa. Mimi nilienda kununua dawa, polisi wasinione, na siku hiyo nilinunua dawa ndio nilishikwa. Siku hiyo nilikuwa na gedhito. Nilipatiwa na hiyo mama. Hiyo mama ni Mkapa, anaitwa Kanini, si kale Kanini kako pale. Sasa niliambiwa nikiona polisi naweka kwa mdomo. Sasa nilishuka tu kwa gari nikaona polisi dia hawa. Venye nilitafuna ndivyo polisi waliendelea kuwa wakali. Hata wengine walikuwa napita wakasimamisha kali. Wanasema si ndiye yule. Nikarusha kwa mdomo nitafune vizuri. Venye nilitafuna nikasikia risasi. Toa nikapiona na chini. Kumbe hii gedhito ni bure tu. Nilikaa miaka 3 jela kutoka siku hiyo. Miaka 3 na nilikuwa nimetoka kwa hiyo mama. Na nikimama kilikuwa kichafu. Alafu kilikuwa kinanikalia hapa kikiwa uchi. Hiyo ni aibu ya mganga.
kilikuwa kinanikalia hapa. Kilibeba shilingi 200 yangu na kukubiri, kuku nyeusi na kuku nyekundu. Ninasikiaga vibaya sana, hata nimeanza kusikia vibaya. Alafu kinazunguka na kuku, kimekata shingo, kimeacha kamdomo hii ya kuku. Hii kuku hivi. Anakuja ananizunguka hivi, anakuja ananikogesha hapa ting. Ananizunguka anakuja ananikogesha hapa ting. Nani kuku yangu? Alafu akachija na akakula. Nikimwangalia nikaambia uwezi kukula wewe. Ndivyo kiliniambia kimama hikyo. Alafu kilikuwa ni kimama kinono kichafu akijaoga. Sasa kinazunguka kinanikalia kwa kichwa hapa. Kinazunguka na kiafu kichafu. Sasa si kuniloga, alikuwa ananiloga. Wale warogi hapa, si alikuwa ananiloga? Akube nyinyi ukube utulikuwa. Si nililogwa? Alafu amechukua 1000 yangu 100 ngapi? 200 na kuku nyekundu na kuku ya black. Alafu ananipaka uchafu yake hapa. Kutoka hapo nilikaa jela miaka ngapi? Miaka 3. Sikurudi nyumbani. Nilikaa jela miaka 3. 3 good years. Nikahangaika vibaya, nikateseka vibaya kwa sababu ya ugaga. Hiyo ugaga na nyinyi ndio mlichukua mkaweka vidhito, mnakuaga nayo. Sasa hapa siwezi kosa watu 20 hapa wako na vidhito hapa. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Ni watoe? Unajua mimi ni nabii? Ni watoe? Naona venye ananiangalia na huruma. Naona venye ananiangalia na huruma, anasema madiga achokera rege. Sema sitarudia tena. Sema sitaleta gedhito kwa nyumba ya Mungu. Sema sitaleta gedhito tena kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo tuko wengi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari siku hii ya leo tutubu dhambi zetu? Oh yes. Sasa nataka tujitayarishe. Maana Mungu anasema tulisikie neno la Mungu. Tukisikia neno la Mungu, alafu kutoka hapo tutaimba nyimbo 2-3 za kusifu Mungu. Viti zinakuja. Hiyo ndio punishment ya umang'aa. Ukitaka kukaa chini, kaa chini. Ukitaka kukaa chini, kaa chini tu. Si kwa ubaya, tugojee vitu kwa sababu unaweza simama tena sana uaguke. Kaa chini. Wacha umang'aa baba, kaa chini. Hapa kuna kubebelezwa. Wewe ni mtu mchache, mtu yangu. Nyinyi hamtapata kitu hapa. Sitawapatia. Wewe ni mtu yangu. Kwenda kufanya kazi. Una uwezo wa kwenda kufanya kibarua. Kanatigo. Yes. Kama hutaki kukaa chini, kwenda huko nje. Kwenda kabisa, enda. Kama hutaki kukaa. Sasa utasimama hapa, alafu udhiororoko, uaguke chini, mwanze kutuambia ati unaona alienda hiyo kanisa akaaguka chini. Hata mimi niliona tu. Kuna kitu niliona hapo, hiyo kitu venye alifanya hivi, watu wakaanza kuaguka chini. Nilijua tu hii hapa. Wewe msinilete. Msinilete. Mimi ni mjaja kualiko. Msifikirie mimi si mjaja. Yaani mnajua mimi nimeenda jela mara 52 jela. Wewe umeenda mara ngapi? Mimi nimepigwa risasi 12 kwa hii mwili yangu. Wewe umepigwa ngapi? Hata huyu alikuwa huko lakini hakupigwa hata moja. Ulipigwa ngapi? 2 tu peke yake. Nimekushinda. Nimekushinda. Mimi nimepelekwa jela na Moi. Wakati nilikuwa nawapigania na huko. Mkaniita Mogeke. Si wali niita Mogeke. Mpaka ukaenda maombi kufuga. Ni mimi nikufe. Si ulienda maombi ya kufuga? Uliniombea nikufe. Kajua taketwa hela ya mojo. Na mojo ni gwatogire, na gwatothokeire ciana. Kai mukihoya ma, mukihoya.
mukihoya Ngai ucio ndaiguire ya Mungu hakusikia. Kuna watu wengine wako hii dunia. Sasa hebu niambie, mama kama huyu amepita miaka gapi hii dunia? Uko na miaka gapi? Igana lea 20. Na Andrew sijamuona hapa akichukua story kama hii. Nani mwingine yako na miaka 100 kwenda juu? Inua mkono wako. 100 kwenda juu. 100 kwenda juu. Inua mkono wako juu. Na huyo ako na miaka 120. Halo, ako na miaka 100? Ameruka mitego gapi ya shetani? Mtu kama huyu huwezi cheza na yeye. Huwezi cheza na mtu kama huyu. Ameruka ngapi? Na huko na miaka 60 hapo na kuja kutuhusia uoga hapa. Huyu ameruka miaka gapi? Alafu mtu kama mimi anasugumusa na Mungu hapa kwa hapa. Unaenda kumwambia Mungu, anakuuliza huyo. Anakuambia huyo ni mtoto yangu. Unarudi kama umekuja uso umeinamisha uso tu hivi kwa sababu ya aibu. Tuombee nchi yetu. Negua. Maito. Maito. Wakia maito. Wakia maito. Wakia maito. Nitukuhoera bururi. Nindenda twitanire bururi uyu. Na twitanire ciana citu cia iretu na ciana citu cianake maume mitugo-ine miuru. Tondu ni megukua. Bururi ni muhitanu. Twitie ciana icio tucirute kwa ngoma. Toguka kugira gya kuria haha. Gya kuria ni muke nikumuhe gya kuria tondu Ngai ni aranjirire ndimuhe. No kira gira atumire ndimwite guku ni muke muturie muthi ni muraturia maru. Tigo muga mwina arthritis. Tigo muga gate mahimaru ni ma gotire ni muku maturia umuthi. Aga umuthi oni athukire. Umuthi ndi moru. Umuthi ndire mundu mwega. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mimi si mtu mzuri. Leo lazima mtapiga magoti chini. Tuombe msamaha kwa Mungu. Si ndio? Kama hakuna magoti, hakuna kitu hata moja itatoka kwa Mungu kwenu leo. Mukwino koguo. Mumete na mumeirwo. Muthi mwikaretie ugo. Ewe wewe twetaga oke atweke matharau. Ngai age gukuiguira tha nguiguire tha. Muhitanie na Ngai kwendanie itangigitikira kuhitania na Ngai ni undu waku. Te imagine Ngai urakarie Ngai. Nie njoke riu nie ndwike ati riu nie ne ninguguteithie na Ngai ni arakuhura. Wewe gutho bara yaku weika. Geria ringi. Geria ri. Urotete maita maigana? Urotete maita maigana? Ukaremo. Geria ri. Geria ringi. Mundu gwitwa Isaac alienda kisima chake cha kwanza kikazikwa. Hakukufa moyo, akaenda kwa kingine kikazikwa. Hakukufa moyo, akaenda kwa kingine kikazikwa. Hakukufa moyo. Hata sasa hatutakufa moyo. Hii miaka Mungu ametupatia ina uwezo wa kubadilisha nchi yetu. Hii miaka Mungu ametupatia ina uwezo wa kubadilisha kila kitu katika dunia hii. Iko na power, iko na authority na iko na mabadiliko. We can change our nation. We can change. Tunaweza kubadilisha watoto wetu. Tunaweza kubadilisha nchi yetu. Tunaweza kubadilisha kilimo. Tunaweza kubadilisha misingi ambayo tuko nayo. Tuko na uwezo. Mwambie mwenzako tuko na uwezo. Na mwambie mwenzako leo ni leo. Msema kesho ni uongo. Kama Alahu akubaru ako hapa siku ya leo, Mungu atatusikia. Kama Mokolino ako hapa siku ya leo, Mungu atatusikia. Kama nimeona hapa wewe ni wa kanisa gani? Mokolino. Kenya Israeli. Kama Kenya Israeli iko hapa, Kenya na Israeli bili ziko hapa. Kuna kitu inatoka biguni leo. Kuna uwezo wa biguni nakuja. Baba wetu wa biguni ametusikia. Baba wetu wa biguni ako na uwezo wa kubadilisha. Na sasa mimi nataka mwimbaji mmoja akuje atuongoze kwa nyimbo za Kikuyu.
Hata kama wewe ni Muluya, kuja tu na uluya yako yote, uweke uluya hapa chini. Na mniambie mlikuwa wapi? Ati leo mlikuwa worship, ati mlilala kesha. Mimi nililala wapi? Mimi nililala wapi? Ama tulikuwa kesha bili? Watu tumelala na wao hapa kesha tukiwaombea mkuje. Ameingia saa hii. Mimi nililala hapa. Yeye ameingia saa hii. Mimi niliingia saa ngapi? Hata chai sijakunywa. Ndio ndo waku. Umuthi ni mukugurira gikombe gia chai. Umuthi ni mukugurira gikombe gia chai. Niwe na mekugurira gikombe gia chai. Inua mkono yako juu. Ugurire tu gikombe. Ujire Murio ni ndakurathima. Murio. Ya ukorie roho. Wakwa. Niguo. Uguo Ngai ni ekundathima. Ni ekundeithia. Ngai. Umuthi ndenda guturia maru haha. Muhoere. Bururi uyu tuyigwatire. Ndacoke tuoye bendera iria. Munyao haicia bendera. Haicia bendera. Munyao haicia bendera. Haicia bendera. Eka guku kari ngati ciekuo. Ekari ruruka rwa ngati rwi guku. Rutiramenya nginya bendera. Karore ni heciariraga ta igutha. Eno mutumia uria tuinagira rwimbo ruu eha mutumia uria tuinagira rwimbo ruu ati Karoreni haria Karoreni heciariraga ta igutha. Munyao nake ari kirima-ini. Munyao ari ki kirima-ini akihaicia ki. Munyao haicia bendera. Haicia bendera. Munyao haicia bendera. Haicia bendera. Haicia bendera. Haicia bendera. Harambe, harambe, harambe. Haicia bendera. Ndari kuo ndakimundakire hau. Mutianyonaga? Ndari hau nilikuwa hapo. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Walisema tuendi bali hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema baugire atiriri tutirathi kura ihu guku niko. Haha tuli ni ha. Alafu ni murakena hii. Mnasikia raha? Mnasikia vizuri? Ndani ya roho. Ni mwetekere ndimukumi omuthi. Na muthuri ti akondora uru. Niyo na andora uru ni ndurandisha. Kengo geithie nigetha umenye ni ndicagwo. Arandora uru. Nuyu arandora uru ta muthuri. Ekihe giki kakirenda gutwira atia. Aria. Gaka kahe gaciaro irari. Karenda gutwira atia. Ndiona kiugo na uri mukuru. Ndiona kiugo ingikwira. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na kiu nikio kirathimo. Ciana citu ruraya ni irateseka. Ciathire gwetha uthukumi ni kuria mararia thina. Watoto wetu, my sisters na my brothers wako huko wanateseka, wamekosa kazi, wanalala kwa barabara, wamekosa hata mahali ya kuishi, wako kwa barabara. Na baba zetu na muko hapa. Aliye kirathimo. Ongea neno la baraka kwa watoto walio Ulaya. Ongea watoto wengi wamepelekwa nchi za Waarabu, wanaletwa huku wakiwa maiti. Na tuko na wazee ambao wanajua kunena na kuambia Mungu, tumesimamisha roho ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na uwezo wa kusema vifo na magonjwa iondoke Kenya. Sasa hizi tuko na magonjwa haieleweki. Unapelekwa hospitalini, unaambiwa rudi nyumbani kwa maana tumekosa ugonjwa. Na unabebwa na wheelchair. Na nakwambia ugonjwa hakuna. Hiyo ni nini sasa? Si kuna kitu baya? Si kuna kitu baya? Hiyo ndio nataka leo tuongee. Hiyo ndio nataka tuongee leo. Kama hujui baba, wako ndoe guturia maru, uko maturia kia hinya. Uko ni kuru umuthi. Ni kubaya. Leo ni kubaya. Leo ni moto. Sema moto. Lazima tupige magoti. Lazima tutubu dhambi sisi zote. Kule ulifanya, zile vituko ulifanya, kama walikuwa mzee, ulikuwa unapenda jeli na nyago, kama walikuwa mama, kama walikuwa nini, kama ulikula karofo, kama ulikula chang'aa, kama ulifanya hivi, kama ulienda hivi, leo lazima tutubu dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na leo hata mimi nitapiga magoti hapa chini, mniwekelee mkono, mnitume kazi. Mtanituma kazi? Kazi gani? Nishikilie hiji. Mtanituma hiyo kazi. Muko na mikono yenu ni misafi ama ni michafu? Hebu inua mkono wako kama uko na mkono msafi, haina damu. Mkono haina damu, mkono yangu si mzuri. Mimi yangu si mzuri. Si unaona mimi bado ni kijana? Mimi bado ni kijana. Hawa wananisumbua bado. Na unajua nini? Nasema hivi. Sasa si nimetoka kwake. Nimekuja. Sasa na kwenda kwa Mungu si tunaendaga tukiwa safi. Hatujachija kondoo. Hapana, ndio. Nisikilize mami, nisikilize tu. Biblia inasema mtu anaenda kwa Mungu asikuwe amechija kondoo. Wewe anajaribu kushika, anajaribu kufikiria. Ni atendera uga. Tuthie mbere ya Ngai tuli atheru, tutari na mambura. Niguo. Leo nie nyuma kwa muka wakwa. Na ndiye kana uma na mambura. Anaingia moko makwa no maetekereke. No hari undu mutayo yuguo. Ingia moko makwa na iguru no maetekereke. Nyumete kundu kwena mambura. Ingikonde irio ciake na mambura ri, ni ngwetekereka. Ndikire muthahu. Ni muranyita gikuyu kiu? Ni muranyita? Riu we na nduri na mambura ri, nie nawe no ngiguo mbere. Tikio ndirakigwita uke. Unyitirire moko. Tondu we nduri na mambura nie ndinamo. Nie ndina giko, we nduri na giko. Kana uma handu muthe. Kana we na giko. Yes. Uguo niguo ndirenda. Ni muranyita? Hau niho ndira tucoke. Ithue anake ri. Ithue anake. Ndina mundu mukanyumba. Niguo. Mundu mukoyo no ko tutina komania ri. Kahinda gake karari hoira. Turararite gitanda kimwe. Arandugira. Njikarire gite kiria araikarire. Niko ndiramuroria hingo yo. Ndiamuruithia bara. Yes. Nikio ndiramwira atiriri. Mutige iondu icio mwina cio. Tugarurukire Ngai, tugarure bururi. Kana ndahitia? Patia hawa vijana hawa. Mwapatie watoke kwa sakafu wakalie viti. Zimepatikana mingi? Wapatie tu, wahurumie. Lete mpaka hapa. Kimani? Mpaka pale. Anza kupanga huko hivyo, mpaka huko. Ndio nikae nikiwaona. Hiyo ujeuri yenu mtaisha leo. Hiyo itaisha. Na huko menyanie. Hii ni mtoto ya mau. Na mimi si mtoto ya mau. Najua Gachagua anatuambiaga ni mtoto ya mau. Nikamuuliza, "Thogu ari githaka kiriko?" Akaniambia ati guka yake ndiye sasa ametoka kwa baba ameenda kwa guka. Kwa sababu mimi najua baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama kaa chini. Wacha hiyo maneno. Hapa ni komada, mimi ni komada. Sema komada. Nilikwambia mtoto ya nyoka ni nani? Mimi ni mtoto ya mau. Amuka. Pole mmoja pale. Acha wewe hapana, haya marugamete tigana nao. Wale wamekaa chini. Mwenye amekaa chini amuke. Hawa wamesimama, wacha wasimame. Hapa ni sheria inafuatwa. Si nyote viti zimetosha. Kaa chini, rudi sasa. Chukua igia hiyo. Ingine lete ni ingine. Tuendelee tu hivyo pole tuende tukisaidiana, si ndio? Unajua mimi nataka hivi, tutigethie. Mungu hawezi kutusikiliza kama hatuna tabia mzuri. Kama hatuna sheria tunafuata. Biblia ni sheria. Musa na akaleta sheria na akatupatia sheria. Hapo ndio tulikosea, maana tuliwachana na sheria. Tukaanza kukaa venye tunataka.
Hata Mungu mwenyewe anasema mimi ni moto ulao. Mungu anasema mimi ni komanda, nitakuchinja na niendelee kuwa Mungu. Kanatigwa rauga. Nitakumaliza na niendelee kuitwa nani? Na hakuna kitu itafanyika. Ama kuna kitu mnaweza kufanya Mungu? Sasa simshike kwa sababu nyinyi ni wasee, mshikanishe miaka yenu yote ikuwe kama ya Methusela, mtuende kwa Mungu, tukamutishe. Sasa tukishikanisha miaka 100, miaka 70 zote tuweke pamoja, sitakuwa na miaka mingi. Tunaweza kwenda kwa Mungu kwa sababu ya miaka mingi? Hatuwezi. Lakini Mungu ana uwezo wa kutufaulisha. Mungu ana uwezo wa kutubadilishia maisha yetu. Mungu ana uwezo wa kubariki. Na nataka kutoka sasa aibu ambayo iko na kina mama, baba zetu, mashosho na maguka, hiyo aibu lazima tuiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo aibu lazima tuiondoe. Pigieni Yesu makofi. Kama unajua aibu lazima itaondoka. Lazima piga makofi mazuri, piga makofi mazuri, piga makofi mazuri, piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Aibu ambayo tumeletewa na shetani, wazazi wetu wameaibika, waguka wetu wameaibika, akina mama wameaibika, ashosho wameaibika. Sema leo imefika mwisho. Sasa ulirudi huko. Unajua watu kuja tu nisiongee vibaya. Unajua ni venye tu nakujua. Mwambie mwadhani arogocho. Mwadhani arogocho. Nemo bukusu ti maragori. Na ne bukusu. Ne bukusu kana maragori. Ne bukusu. Na bukusu matiokaga wega. Nio mari oru. Ne bukusu kana ni agisu ndio walikuwa nakula watu, si ndio? Agisu. Wangapi hapa Mugisu? Nani anajua hapa ni Mugisu? Tuanze kujihadhari kidogo. Endelea. Worship tu mbili. Hallelujah. Madhani ya gosho. Kado ishida sitoma. Kuja. Haya, todie. Ogo wikale tede. Kani mukoro kama. Kero kama hii. Kero kama ile kai. Tende. Kado ishida sitoma. Mwadhi wako ni udo wasia manene. Onike orotora kumai. Edesio ni udo wakani. Achungo, ngoja kidogo. Achungo. Wacha kutukoroga. Punguza hiyo volume yake. Punguza volume. Haya. Twende kazi. Unajua hiyo? Kado ishida sitoma. Mwadhi wako ni udo wasia manene. Onike orotora kumagio. Edesio ni udo wakaru waku. Emmanuel amukera icio. Gatho ciakwa kumoni ninewa. Ekonete wi mwega we. Yambara nerewo mothe na rucio. Ginya tene amukera icio. Gatho ciakwa kumoni ninewa. Wacha na tunaye. Tuimbe hivyo. Haya, dada huyu ni aremo. Tuki atiriri. Tuhura irohe. Tuthie. Taberia. Na hinya. Tamudurite. Onako ndurite. Na waga kuhura ndirakuona. Umenya gutire kindu kumutana ke huko. Ndirakuona. Haya, tuthie. Gatho ishida sitoma. Mwadhi wakwa ni udo wacia manene. Onigĩire ũrotũro kumagio. Hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku. Emmanuel amũkĩra icio. Gatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa. Nĩnguonete wĩ mwega Jesũ. Kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Nginya tene amũkĩra
mokera icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩcũkia mbara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ngomĩrĩria mokera icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩcũkia mbara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene wĩra-inĩ arauga tũtingĩtoria ekũigua guo mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩca ekũigua guo tũrĩa toria mokera icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu ya mbara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega ya mbara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Asante, pigieni Yesu makofi. Tuketi sasa. Leo tumekubaliana ya kwamba leo ni siku ya kutubu dhambi zetu, na nataka nichukue wazee wawili ama watatu. Mzee, unajua kuomba maombi ya kutubu dhambi? Inua mkono wako juu kama unajua kuomba. Ni wewe ni mzee uko hapa na ni wewe guthaitha Ngai aturekere mehia maitu. Inua tu mkono wako juu. Mzee, wazee mwenye anaweza kusukumusa tu na Mungu, ambie Mungu ninaomba msamaha. Mzee si mwanaume, mwanamke, mbaba. Inua mkono kama wewe ni baba uko hapa na unajua kuomba, umewahi kuwa muombezi, kuja hapa mbele kama unajua kuomba Mungu vizuri, kutubu dhambi. Nataka tutubu dhambi kabisa. Kuja tu. Rutairato ciaku hau. Okay. Ukahaha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru. Ĩni, rũgama haha. Ndĩrorĩrĩre ciana cia bũrũri ũyũ. Nataka uitane. Tuitanie watoto wetu. Tuitanie nchi yetu. Tutubu kwanza kabisa, tutubu. Si unaona nawaita hawawezi kukuja kwa sababu wanajua dhambi wako nazo mingi. Hawajui kuita Mungu. Naona mzee kama huyu ako na kireba lakini hawezi kukuja. Na anasema ako na miaka 70 ya kwenda juu lakini kireba diko kwa kichwa. Sasa nashindwa anaobaga aje. Unakuaga? Bila wewe huwezi kufanya, unaomba. Kwa hivyo tusione kama amefanya vibaya. Ona kibawa hiyo. Ana hiyo kitu ndani yake. Hiyo ni kitu kinakuanga kwa ndani. Ndani kwa ndani. Sio kitu ya kujibandika. Lazima wewe. So tunapoingia ndani ya maombi, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia ndani ya maombi, nataka hapo huko usiamuke kwenye kiti chako, lakini ujilililie mbele ya Mungu. Wewe jipiganie mbele ya Mungu. Ambia Mungu kitu. Mwambie nimetenda dhambi. Katika ujana wangu nilitenda. Katika uzee wangu nimetenda. Ninakuomba msamaha. Kwanza tujitakaze. Sema kujitakaza. Ndio tuingie kwa maombi. Kwa sababu leo lazima. Leo ni nini? Lazima. Na tukitoka hapa Mungu atatujibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapa Mungu atafanya nini? Atatujibu, maana ako na jibu la kila kitu. Sasa funga macho yako, anza kuzungumza na Mungu, na wewe msee anza kuomba, lakini maombi ile msuri ni yako. Ama ni ya nani? Ni yako. Funga macho yako, anza kuomba. Funga macho. Usituangalie. Ukiniangalia nitajua wewe ndio ule, wewe ni yule msee. Twende kasi. Madahiga maitho mako. Toje kuhoya. Wita nagai. Zungumza kwa Mungu. Mkumbushe makosa yako. Mkumbushe yale maneno umefanya. Mkumbushe ukiwa msichana venye ulikuwa. Mkumbushe ya kwamba haukuwa mtu mzuri. Mkumbushe ya kwamba watoto wako wamepotea ukiangalia na macho yako. Mkumbushe, umwambie nyumba yako iliagamia ukiangalia tu na macho na haukufanya kitu. Mwambie Baba, nimekuja. Naomba msamaha. Ninaomba msamaha. Mwambie, endelea msee. Fungua kinywa kabisa na sauti kubwa. Endelea kumuita Mungu na sauti kubwa. Ukiweza kupiga magoti chini, upige magoti chini. Ukiweza kusimama, unaweza kusimama. Ukiweza kukaa chini, endelea kukaa chini. Mungu anatenda sasa. Kuna minyororo inaendelea kuvunjwa. Fungua kinywa chako. Piga sauti kubwa. Piga sauti kubwa. Endelea kutubu. Mwambie Baba, natubu kwa ajili ya nchi yangu. Mwambie Baba, natubu kwa ajili ya kizazi hiki. Kizazi hiki kimepotea. Kizazi hiki kimepotea. Endelea kufungua kinywa chako. Mwambie tu unastahili kuabudiwa. Mwile ni wagereire mwathani. Gutire mwathani ukirite we. Ndio sauti. Okay, sawa. Asante katika jina la Yesu Baba.
kama wewe Baba. Baba wewe unaweza. Wajua na njia ndio na njia. Baba ninakuita katika jina la Yesu. Baba ninaiona weza. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Angalia Israeli wakati walikuwa miaka 400, lakini wewe ni Mungu wa huruma. Mose akatoa wana Israeli Misri Baba. Baba tunakuomba katika jina la Yesu. Tunaikabidhi mikononi yako Bwana. Sisi ni wenye dhambi. Sisi tumewacha laini. Tumeshika mambo ya dunia. Tunakuita kwa ajili ya nchi yetu. Kwa sababu tunateseka. Mateso ndio tumetafuta. Mungu wangu ninakuita siku ya leo. Baba nisikize nikiwa hivi. Baba ninaiona uwezo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wakapitia jangwani Baba, wakateseka, wakakosa chakula, ukawafungulia chakula. Wakawa ukaambia Musa waweke tayari, utawateremshia chakula. Ni kitu gani inaweza kukushinda ikiwa umevuka katika bahari? Wakati wafika kwa bahari, Wanaisraeli walilia machozi, wakamuuliza Mose, sasa tutafanya nini? Akaongea na Mose, akawaambia Mose akawaambia, ambia watu hata yangu asante Baba, tunakuita tukiona weza. Wanaisraeli walilia kwa bahari, bali ikafunguka ikawa barabara. Wakati Wanaisraeli walivuka ng'ambo ile, wamejua Mungu anaweza. Sasa hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Hiyo mambo yote imeingia Kenya. Angalieni Kenya vile nakaa Baba. Baba, usikubali damu ilimwagike tena. Usikubali damu ya nchi ya Kenya imwagike. Angalia vijana vile wameuawa. Wengine baba zao wana, wengine wana vijana, lakini wewe ni Mungu. Usikubali damu imwagike. Sikanisi hao watu wawili wanapigana. Baba, tumejua mfarume wewe ndio unachagua mfarume, sio sisi tumechagua. Mpatie hekima ya kujua anaongoza watu yake, ajua anaongoza binadamu. Baba, mpatie utulivu wa roho. Maandiko manasema mfarume akikasirika inji inaisha. Mfarume anafaa kuwa na furaha saa zote. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, dhambi tuliyofanya Baba, dhambi tuliyofanya Mungu wetu tusamie, sababu wewe ni Mungu wa msamaha. Tunakuita siku ya leo Baba, tunakuita siku ya leo. Hawa watu wote, kila mtu ako na mataji Baba, inawakabidhi mikononi yako Bwana. Baba, ninaiona uweza, hakuna mwingine kama wewe. Tuliza nchi ya Kenya iwe na Mungu Baba, ninakuomba Bwana, nchi ya Kenya siye katoka majozi, siwe watu wanakaa na wasiwasi Baba, iwe inji inatambulika. Angalia inji ni inji na bewe heshima sana ulimwengu mzima. Inji haipendi vita, lakini sababu Shetani mali iko mrandi anakuja anaingia. Hiyo Shetani tumekemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaiona uweza, utatulisha nchi ya Kenya Baba. Ikiwa tumefanya dhambi, tumewanya dhambi, Mungu wangu wa mbinguni, utusamie katika jina la Yesu. Kilio kufikia wakati wa Daudi Baba, nasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe. Weka watu yako Baba, wagonjwa wengine wako ugonjwa, wengine watu yao wamelala hospitali, ajua atatoa pesa wapi. Baba, naomba mtumie mtu wa Mungu Baba, ajue wewe unaweza. Wasio na njia Baba, wanafungua njia Kenya tu kila mwingi hapa wote Baba, tunaomba Bwana ubisaidie maisha yake, mambo yake ile anataka Baba Mungu. Wengine wana makao, wengine hata ajua yako bandekani, watoto wamekunywa bangi, watoto wamekunywa chang'aa. Baba, ninakuita Kenya iwe nchi ya furaha katika jina la Yesu. Sisi wenyewe tunatubu dhambi zetu Baba, ni asante. Wakati Wanaisraeli walikuwa wanatoka Misri, walifika mahali wakaanza kulia Baba, unakabili
huyo ndugu mwenye kutengeneza madhabahu hiyo. Baba, mpatie hekima ya kutosha, awe ni hekima ya kuongoza watu. Baba, wewe ndio unachagua Baba, wewe ndio unachagua master, wewe ndio Endelea kulilia nchi, endelea kulilia watoto, endelea kulilia, walilia watoto, walilia nchi yetu, walilia kina mama, lilia taifa letu, lilia tu. Ambia Mungu aturehemu, ambia Mungu atubariki. Kilio cha watu wa Kenya, ikiwa ni dhambi ilifanywa Baba, ikiwa dhambi imejaa Kenya, watu wanalala kijana kwa kijana, na wasijana kwa hiyo laana, hiyo mapepo tumeikemea. Baba, inasema hakuna kama wewe. Mwite huyu Mungu, hakuna mwingine Baba. Mwite. Endelea kuita Mungu, atashuka. Anasema nako karibu kushuka, ako karibu kufika hapa, ako karibu. Endelea kumwita, mulilie tu, mulilie tu, mulilie tu, mulilie tu, mulilie tu. Mwite, mwite. Danieli wakati alisingiziwa wewe kwa simba, simba likakosa kumkula. Hakuna mwingine kama wewe. Ukasikia kilio cha Daudi wakati alikuwa anatafuta ni mfalme wa Sauli. Unasema naweza, unasema naweza. Hapo tunaona hakuna njia, hapo ndio njia Baba. Ile uwezekani kwa binadamu, kwako ni ndugu moja. Naombea watu wote, tunawakabidhi mikononi yako Baba. Wengine wana makao, wengine wamelalisha watu hospitali, wengine wana mashida mingi. Naomba Baba, asante Baba, hakuna kama wewe, hakuna umeomba watu ukiwa na naombea hiyo vijana wanafanya sharadi Baba, nimekemea hiyo mambo yote. Asante Baba, Kenya iwe ingia heshima katika hakuna kama wewe, hakuna haiwezekani kwa binadamu Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 Baba bariki, ni wewe Bwana, ni wewe,
Bwana ni Hakuna mwingine kama wewe ndani. wewe, Hakuna ni mwingine wewe kama Bwana, Hakuna mwingine kama wewe. Baba, inakuomba Ni nikiwa wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni Upendo wewe, gani ya Kenya Baba? ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi, Baba, ninaomba watu wewe, wako hapa zote. ni wewe Baba, uzima Bwana, pamoja ikurudie. Roho za watu hao kurudie katika jina la Yesu. Baba, ninaiona weza, ninaiona rekebisha watu wa Kenya katika jina la Yesu. Asante Baba. Ni wega wa muthingu na mutheru Baba, kigongona kia matu-inĩ Jesu, mũthamaki nĩ twetana mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa Jehova na kwambararia ndagũkumia Baba, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Baba, nĩ ndagwĩta mahinda-inĩ maya Baba, kĩrĩrĩra bũrũri witũ Endelea kumuita Mungu. tũkĩhera meka na mehia mothe Muite huyo Mungu. na kuma kĩambĩrĩria ũrogota kĩrĩkĩrĩro Jehova. Baba, nĩ ndagwĩta ũtũrĩkĩrĩrwo Baba, twakumuthe o kumutha Jehova, thethia mehia maitũ mothe Ngai, twarĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya Ngai, ithe tiwe Ngai witũ Baba, ithe tiwe kĩambĩrĩria kĩa bũrũri witũ Ngai, ithe tiwe twagwĩtire Jehova kuma kĩambĩrĩria ũrogota rĩu Baba, twagũthaitha Jehova Ngai wakwa, igũa nĩ tha Jehova, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩthingu na gĩtheru Baba, awe ũthiũrũrũkĩirio nĩ akerubi na kerobi Baba, ona araika othe Ngai, ona athuri 24 Ngai, makiuga wĩ mũthingu wĩ mũtheru Baba, gũthera nĩwe mũthamaki wa athamaki, nĩkĩo tũrakaĩrĩra bũrũri witũ Ngai, gũkinya maũru-inĩ Ngai, Baba eheria magongona mothe Ngai, marĩa manarutwo bũrũri witũ wa Kenya Ngai, wĩitĩki wa thakame nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twaregana na mĩtego yothe, mĩtego Baba thĩinĩ wa bũrũri. Tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kumuita Mungu, tuendelee kumuita, tuendelee kuita Mungu, tuendelee kumuita Mungu. Nakuimba Bwana kazi ya shetani, lani wewe Bwana, wewe woni ndio mtete, unatupa maisha ya utele, you give us life in abundance, wala shetani anapata nafasi pia ya kutaka kuua, waribu, nakuimba Baba furaha yetu Bwana, wa mataifa, watumurugie msamaha wako Bwana, wengi wameenda hospitalini, magonjwa yaonekani, watoka Baba, tukiambiwa bado hakuna ugonjwa unaonekana, natuambia milini mwetu Bwana, wapoteza Baba, wengi wetu Bwana, madugu wanenda, wazazi wetu wanapotea, watusamehe Bwana, taimarimba Bwana, twalia Bwana, msamaha wako, maana si wazazi ambao watazidi kuzika watoto, wacha iwe Baba ulivyoratibu, Baba watoto wakaweza kuzika wazazi, na sio wazee ambao wanazika watoto ambao bado premature deaths, oh God, premature deaths zitakuja kwa vizazi vya kisasa, maana wewe ndiye Mungu.
tunabomoa kila anga ya mwizi katika jina la Yesu Kristo. Roho wako washuke Baba, onekana Bwana kama wanako tuomba msamaha wako Bwana. Kumbuka Bwana, wewe kuita Baba watu wa mbinguni, onekana Baba ukiwakilisha nchi yetu na katika jina la Yesu Kristo. Twainua jina lako Bwana na kuinua mfalme wa wafalme. Wewe ndiwe Mungu wetu, hiyo yote tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa wasichana kwa wasichana kupendana ama kuoana katika jina la Yesu Kristo. Baba, Bwana Mungu wetu, hiyo kazi yote Baba tunabomoa kila misingi miovu katika jina la Yesu Kristo. Tunakateza mfalme wa Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakateza wakati huu Baba, tuche roho wako kwa vijana Baba, covenant mpya, wacha tuingie watu mpya, sababu za nyuma ambazo tuliingizwa, jua na zingine kwa kutojua, wazikana wale kuanusha, maana tumeitwa na damu ya Bwana Yesu Kristo ndio mpaka laana za vizazi vya nyuma ambazo zinatuhukumu, ambazo Bwana magonjwa yanatupata mengi hatujui chanzo, lakini wewe Bwana bila wewe hatuwezi, bila wewe Bwana tunatambua Bwana bila neema na rehema zako Baba, bila siku zilizompya kwetu. Asante Mungu, asante Baba. Christian walk kama anataishi kulingana na njia ya Kristo, Bwana, njia za Yesu Kristo. Mungu Baba, Yesu alipoenda alituachia msaidizi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana, alituachia Roho Mtakatifu kutusaidia, lakini wengi hawakupatia Roho Mtakatifu. Wengi hawakubali Bwana, ili makuhani na mili yetu tembo leo ni siku yako Bwana. Tufungue Bwana, tufungue, tujalie upya, tujalie mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana. Maana Bwana kama inaendelea kumwagika, wengi Bwana wanakosa mavazi, wengi wanalala njaa, wengi Bwana wajipata wameiboa, wamemwaga damu, wameingiwa, wameimaruliwa, vizazi vimekwisha, future generation, maana vijana wetu wote wamepotelea kwa madawa, wengi wanavuta shashi Mungu, wengi Bwana wanakula nyama, wengi wameingilia kukunywa pombe jamaa, wakikunywa makali Bwana. Baba, hiyo sio Bwana, hautuwazia hayo kutupa kama binadamu, bali ulituwazia mema. Watuburuki hapa Bwana,
Bwana, ukazidi kutuelekeza kwenye kizazi cha sasa, kwenye vizazi vya sasa. Maana wote tukiwapoteza, hatutakuwa na kesho, hatutakuwa na kesho Bwana, hatutakuwa na ndugu, hatutakuwa na dada. Naomba msamaha wako Bwana. Asante Bwana, Bwana na majaribu mengi yanapoingia katika taifa hili Bwana. Baba, sababu wengi wanapeana macho yao bila kujua Bwana juu ya msalaba. Mungu tuondolee kama sio kutoka kwako, kama sio mpango wako Bwana, kama iko na mpango wa kutudhulumu na kutuingiza na kutukolea na shetani. Mungu tukiomba Mungu atupiganie na kuondolee wanaokaja wengi Baba na upotovaji Bwana kukosa pesa Bwana, wanakimbilia kupeana pesa yao iskaniwe ili wapewe pesa kwa Mungu Bwana. Tukiomba msamaha, samehe Bwana, tuongoze, tujaze na roho yako, tujaze na mafundisho yako, tuwakupenda neno Bwana. Vijana siku hizi wamekimbia makanisani, hakuna yule anayetaka kusikia neno la Mungu, hakuna yule anayetaka kusikia sauti ya Mungu. Wengi Bwana wamekimbia katika dunia, madawa ya kulevya ndio mwito kila siku Bwana. Wanawake wamechagua maisha ya umalaya, vijana wamechagua kunywa pombe, wamechagua shetani, njia zako Bwana. Mungu leta Bwana, leta urejesho kama wazazi tunasimama kwa pengo kwa ajili ya taifa hili Bwana. There's no more bloodshed, no more killing, and stealing and destroying of poverty. Maana Mungu unatujalia life of abundance Bwana. Asante Mungu, asante Baba, watuamuru kikaribisha uwepo wako. Asante mwisho Bwana, turehemu, tukumbuke Bwana, tuende na damu ya mwana-kondoo wako Yesu Kristo. Tuondolee dhambi Bwana, tufundishe kukufuata, tufundishe kukuchagua na kukufuata wewe, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Nakulilia wewe, nakulilia wewe, nakulilia nikikaribisha uwepo wako Bwana. Shuka Bwana, shuka katika taifa zima Bwana. Bara la Afrika zima lahitaji upendo wako. In West Africa Bwana, zile nchi zilikoloniziwa na France wote Bwana zageuka na kupendua serikali Bwana. Tunaomba amani yako ikadhihirike katika bara hili nzima la Afrika. Asante maana utaondoa vita, roho ya vita ya kuua, roho ya vita ya leta maangamizi, leta Baba kuharibifu. Nimeinua mikono yangu Baba kwa ishara ya kutubu dhambi zangu, kwa ishara ya kutubu dhambi za taifa langu, kwa ishara ya kutubu dhambi za kanisa hili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tuatubu Bwana, tukisimama Baba, huduma mbaya zina misingi Bwana zairuka katika taifa hili Bwana. Wengi wanapotea wakipoteza maisha, twazipinga tukikataa Bwana, tukisema neno lako likasimame na tukafuate amri zako Bwana. Maana wengi watadanganywa, maana wengi watapotoshwa Bwana, maana wengi Bwana kulingana na njaa siku hizi Bwana wanapotea kwa utukufu wa jina lako. Inua mikono yako, inua tu hapo umeketi, hapo umeketi, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako kama hapo umeketi, hapo umeketi, inua mikono yako juu. Tuombee toba, tuombee toba, tusaidie. Asante Baba wetu wa mbinguni, asante kwa wakati huu ambao umetuwezesha. Ndio Bwana, tungali hai, tungali mikononi mwako. Siku ya leo Mwenyezi Mungu, dhambi ambazo zimetufuata, dhambi ambazo zimekwamilia, tuaja mbele yako siku ya leo. Tunatubu kwamba Mungu unakuja siku ya leo. Kundi hili ya wazee Mwami Yehova, dada wewe iko Mwami, wewe kirikali sande, wewe kirikali Mwami, ukugaliwa nyinga ya leo, kumanyani Mwami Yehova, kwa wani kibali kuduwa Mwami, ichabaza
mwami kwingiye mu kanisa muno mwami Yehova kobeni kibune cha kuzikobora mwami Yehova dada kibara chitu kiziza kijya mazi mwami kiziza kereto mwabudamanu mwami usabani kumanani mwami kobe yabirenge bibyo mwami kibara chitu kehere yaho mwami usaye kitaba mudabe mwami kusabani kumanani mwami imihiga jibe hambiri tu mwami Yehova dada kobe inyuma wobo mihiga jokoheye mwami kuduchi mwami kukegenda mwami Yehova obe makono gitu kobe makono gogo mwami ukwimili mugosi kabeye mbiri mwami kisundi kizanga mwami kisundi kereta ipiche indamanu kisundi chekisa ya mbiri itu mwami Yehova kede koderani kobora mwami Yehova dikura iriri suye mwami liboye mwami Yehova mwana abeye mbiri witu mwami Yehova areto budamanu mwami abeni zingana zindamanu mwami kusabani kobora kube bahindira mwami Yehova kibara chitu mwami kemete kuziembiri kemete kororo burabu kisundi kitabahomba murembe gobeho mwami bukumi veho mwami rizo minalibeho mwami kumanya obe mwai wigirigari dikura iriri suyi mwami kisundi tawe mwami murembe gobeho mwami murembe gobeho mwami kobe nilisubiri nginga ya lero mwami kura nora likirungana mwami bihibi budamanu nikibihiri mwami umwimbiri wa Nyasaye kuza okobora mwami kibihiri kitabakane mukibara chitu dawe kibihiri kitaba mukibara chitu dawe mwami bwoni bwose kuzi kuzisamea inginga ya lero mwakwabitira mwami Yehova mwakubitiye mwami kisundi mwami Yehova kitakoronda dawe inginga ya lero kuduchi yaho mwami nikobora ndi mwami Yehova kuganira inginga ya lero korore inziri ndahi korore bukumi burahi korore mirembe mirahi korore burabu imbiri kisundi kitabayo dawe mwami owe wagirigali owe wirimanya kumanya ndi mwami inginga ya lero mwami kibara chitu mwami kuginganga nikobora mwami kebeni zinguru kebeni umulembe umukisahi kitaba mutawe kisahi kitaba mutawe mulembe gobeho mwami abana babeye nyima wetu mwami bahindiri kuri kuziza ndi mwami mihiga jitu mwami nibujimanyi mihiga jitu mwami mwana wada mwatamana dawe obe umwayi obe umurindi asande kunginga inu nibubanjiri kura iringinga ya lero dingire mu nyumba inu mwami baduke kobora ndi mwami buwoni bwosi bwakobeye na bwo mwami bohere nginga ya lero kutaziza kila dawe mwami kibara chitu kebe n'umulembe asande ku mwami wakutibura inginga ya lero urangiri kura iri inginga ya lero mbika makono gogo mwami Yehova ahindiri kandi kuri kuzigendera ahindiri mwami udamana utabakuye dabe wamutuliza mukadende mwami Yehova atira nakane mukadende dawe udamana utabaho dawe mulembe buzanu burabu bwa kusabanga mihiga Jakobe na jo mwami Yehova yibe ujimanyi Nyasaye mwana wa Adamu atajimanya dawe kumanya obo mwai kando murindi kutuli hale ni hale inginga ine dakika ino akobe mba muno mwami Yehova ni nyumba yoyo Yehova siyabe nyumba y'umwana wa Adamu mbali Yehova dada ni nyumba yoyo kusabani kobora mwami mulembe gobe mukibara chitu mulembe gobe mukibara muno mwami gasizo mwami akulindi hano gasizo mwami akusabi idikuri akarono kodokano kusabaza mulembe mbiri wowo asante kuinga ya lero asante kwa wakati huu mwema asante kwa dakika hii ambayo umetupatia tungali tunasema ya kwamba Mungu tuzidi kuwa na maisha dunia yetu nchi yetu iwe mikononi mwako ile ambayo inaleta giza tunakataa katika jina la Yesu mwovu shetani inapate kushindwa ubaya ambayo inaweza kuleta damu inaweza kumwaga damu ilete giza katika nchi hii tunakataa mwovu shetani na minyororo yake apate kufukuzwa na apate kushindwa mwovu shetani ashindwe nchi yetu iwe nchi ya amani amani ambayo tumemwaga hapa siku ya leo ipate kuonekana hata kwako Mungu tunakuuliza tu hatukulazimishi mbali Mungu tunakuuliza
tukiwa na upendo, tukiwa na lika nzuri, zika ambayo umeipenda. Tumeona dakika ya leo, tunaomba tukisema ya kwamba dhambi zetu tunatubu katika nyumba hii, tunawacha wofu shetani, tunamwambia kwa heri. Tuko na njia ya kwenda kwako Mungu. Yes. Jinsi unatukumbuka, jinsi unatulinda, jinsi unatuongoza, jinsi unatukumbuka. Na hata siku ya leo Mungu umetukumbuka. Mimi ambaye naomba mbele ya hawa wenzangu, hata nimejiuliza ya kwamba lika hii ni lika ambayo Mungu ameipenda. Akamepitia kwa kijana wetu ambayo anaelekea kwa lika hili, akaitana lika kama hii ipate kuingia hapa. Na hata vile ameitana siku ya leo, ni siku ya muhimu. Mungu umekumbuka kundi hili. Kundi hili lipate kupata mafuta, ikipitia kwa kijana ambaye ameitana katika nyumba hii siku ya leo. Si mapenzi yake Mungu ambayo alichagua, akasema miaka hii ipate kufika hapa. Miili ambaye imefikisha miaka hii, Mungu ipate kubarikiwa, nipate kuendelea. Asante Mungu Yesu. Taongeza uzima wa milele. Tumpigieni Yesu makofi. Thank you. Amen. Na mtu aseme amen. Mzee tuongose wewe. Ni wewe. Dede wapi hoya? Ohoere federa ya bururi. Federa no ri ni tumite turuka tukorwo na thayo. Hoera federa no bururi witu ge na thayo ucoke wine rwimbo. Awa muthingu na mutheru kigongona kia matu-ini ndathekerera mbere ya giti giaku gia Baba. Yes. Kihera mekana meye na bururi wa Kenya Baba. Kuma uria munene ona gwatoria munene Baba. Etwitie mbere ya maitho maku Baba. Tigwika twikite wega Jehova ona gwata mahinda-ini maya Ngai. Tuturite twitie kwihia thini wa bururi wa Kenya Ngai. Muthamaki wa thamaki twahoya gutherio niwe Baba, kurekerwo niwe Baba thini wa thakame ya Jesu Kristo. Baba turekere no tukumuthe Baba niguo twitikereke mbere ya giti giaku gia Baba. Yes. Thini wa ritwa kwithi kunerize Baba. Nitware bururi witu wa Kenya moko-ini maku Baba. Ciotherere agukaria mari kuo Baba, makiruirira bururi witu wa Kenya Ngai. Ogire Baba twatorio niwe watorio, na twatorania niwe watorania. Baba ni watoranirie Ngai kuma moko-ini moria mwikinai Baba. Na tukewe athi na Baba ithe wa matu-ini Baba. Na rwimbo rwa bururi witu wa Kenya tugaga niwe ewe Mungu nguvu zetu Baba, nowe inya witu ona gwata umuthi niwe inya witu thini wa bururi wa Kenya. Tutikenda Ngai ungi utana tawe, nitwaregana na mahinya makwa ngoma, nitwaregana na maroho makwa ngoma thini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twaragania mothamaki mothe ma nduma thini wa thakame ya Jesu Kristo. Baba nitwagwĩta utawala, nitũrahoya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩite thakame Jehova. Baba nitwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩ andũ anyinyi na andũ akũrũ. Baba nitwaregana na wĩtĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba tunafunga kila mambo ya muovu ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Baba nchi yetu ya Kenya ni nchi ya amani, ni nchi ina upendo. Watu wengi wanatorokea kuja nchi ya Kenya kwa sababu unapatiana nchi ya Kenya amani Baba ya kukuomba, amani ya kukuabudu bila mwingine ila wewe peke yako. Yesu Kristo, chukua usukani katika nchi ya Kenya Baba. Tawala Baba, tawala vijana wetu Baba, wapindue katika mienendo yao, wapindue wasichana wetu katika mienendo yao, katika jina lako Yesu Kristo. Wache wachuane na wewe Bwana wa mabwana, wajuane na wewe Baba, ili waende na mienendo iliyofaa. Vijana wetu waende na mienendo iliyofaa, wahubiri wetu waende na mienendo iliyofaa, makanisa sote siende na mienendo iliyofaa. Ni asante wewe na
Bwana wa mabwana, mfalme mwema, ni asanti siku ya leo Baba, kwa sababu ya kutuwezesha kufika mahali hapa. Ni neema zako na upendo wako Baba. Mtumishi wako na mkabidhi mkononi mwako Baba, aliyopenda kulilia wase na kuwaita Baba kila pahali. Baba, muonekanie, mubariki Baba, mtendee mema na maajabu. Na sofita yoyote itaweza tokana na ule muovu ibilisi, tunateketeza katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga maovu yote katika jina la Yesu Kristo. Twaregana na jokaniriro ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Arĩa mokagĩrĩria andũ a Ngai o ũguo tũhũ marokanio nĩwe Jehova. Mũthamaki makania Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa kiziku Baba. Ndaiga ndungata yaku moko-inĩ maku Baba, muonekanire mwĩke maũndũ mega Ngai. Baba, owe wĩtĩte akũrũ othe Baba, kuma miena na miena Jehova, na magakinya haha Baba, twamwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte kũrĩ we Baba. No ti kĩrathimo gĩa kĩeha, twamwĩtĩria mũrathime Baba, o ta ũrĩa waririkanire ndungata yaku Daudi Baba, ũkĩmũrathima Baba, mwĩke maũndũ mega Baba. Mũthamaki ũrogocwo na ũrokumio Ngai. Ndarathimithia ndungata yaku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Baba, twarathimithia bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Yesu Kristo. Ona bendera ya gwitũ Jehova twamĩrathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Twoya thayũ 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 o ũrĩa umanĩte kũrĩ we Baba. Mũthamaki witũ atũtigĩire thayũ. Jesu ũkĩambata waugire watiga thayũ. Twoya bũrũri wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, amani amani iliyotokana kwako Baba. Tunaomba amani na upendo pamoja. Yes. Tuishi pamoja kama wadugu na wadada. Yes. Tuishi kwa ndugu na wadada. Wamama wote waishi pamoja kwa nchi ya Kenya wakiwa na amani iliyotokana kwa Mungu wetu. Yes. Baba, tunabarikisha nchi yetu. Yes. Katika jina lako Yesu. Hata wale wageni tuko nao mahali huku katika nchi ya Kenya, tunaombea amani iliyotokana kwako Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Sasa tunaenda kwa huyu baba yetu, sijui ana uwezo wa kuona, lakini ana uwezo wa kuzungumza na Mungu. Shika hiyo, tupeleke mbele za Mungu. Tuamini, tumuombe Mungu. Mungu Baba, ni asante kwa siku hii njema ambayo umetuwezesha kama wanako Bwana. Tunasema ni asante kwa nguvu na uwepo wako Bwana. Neema na rehema zako ziko mpya maishani mwetu asubuhi ya leo. Umetujalia kibali chako Mungu, na ndiko maana tuko mahali hapa Bwana. Yes. Asante kwa maana ni kwa upendo wako Bwana na huruma zako Baba ndio unatupa nafasi Bwana ya kurudia Bwana. Tunatubu kusimama kwa pengo kwa ajili ya taifa la Kenya Bwana. Kama wazee tumeshika Baba kaunti zote 47 Bwana zimewakilishwa mahali hapa, tukiomba Bwana msamaha wako Bwana. Watujua Bwana mahali ambapo tulikosa, tumeingia kwa covenants za kitambo Bwana, tuliingizwa zingine kwa kujua na zingine kwa kutojua, na vizazi vya nyuma mababu na mababu za mababu zetu walituingiza kwa covenants ambazo Bwana waliingia kwa maoath na kula viapo ambavyo hatujui Bwana, na madhara yake Bwana yatunyonya na kutulamba kila siku Bwana. Tuomba Mungu msamaha wako, tuoshe na damu ya mwanako Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tuungama Bwana tukiomba Baba ukatukumbuke Yawe, kama kizazi kia sasa Bwana chote Baba kiafifia na kukufa. Vijana wamepotelea kwa madawa, vijana wamepotelea Baba kwa kuchukia kanisa Bwana, kuchukia neno lako, wapendi sauti yako Bwana, wanapenda kila za dunia. Tuomba tukitubu urejesho wa uletwao nawe Mungu Bwana. Tusamee Bwana, maana shetani kila siku yuko tayari kuiba na kuua na kuharibu, bali kwa upendo wako, kwa upendo wako Mungu natujalia maisha ya utele Bwana. Tukumbuke Bwana, maana rudakosa wewe ni Mungu wa baraka. Ukiwa nasi Bwana
utatubariki kuondoka na kurudi kwetu, kutabarikiwa Bwana. Nasimama hata kwa pengo kwa ajili ya taifa la Kenya Bwana, tukiitisha damu yako ikatawale Bwana. Tawala la utamalaki wewe ni Jehova Adonai. Mungu, leta amani kama Jehova Shama katika Baba, maelewano kati ya president na opposition leader Bwana. Tulipokulilia mahali hapa tukikataa spirit ya maandamano, Mungu uliweza kuikamilisha Bwana, na mazungumzo yaliyo Bwana, wacha yakachukue mwenendo wa amani, ambapo taifa hili litasimama kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tukaribisha uwepo wako, tutawala na utuongoze. Tunashukuru ministry Bwana ya Crusaders Ministry. Asante kwa Apostle Duruge Bwana, wewe ndiye Mungu uliyemchagua, na ulimchagua na sababu Bwana. Asante kwa maana utamtumia kukomboa taifa hili. Mjaze na upako, mjaze na wisdom na knowledge yako, ili taifa hili likaweze kupona, na tarudisha shukrani kwako wewe Mungu, maana wewe ndio unaweza. Pokea sifa, pokea utukufu, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mtu mmoja aseme amina. Wacha sasa tusikie ya mwisho kutoka kwa Mokorino. Rema seteria ndabasia. Bwana asifiwe sana. Mwathani witu agocwo. Mwathani witu agocwo. Thengio muno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrehete andũ aya gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha Ngai witũ magwĩte na makuone na makũigue. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũgarũranagia makũmbĩ, andũ arĩa mauma na thĩna makahonoka. Nĩ twagĩũka rĩu haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, o rĩu mĩaraho-inĩ ĩno Mwathani nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtuonekanĩra, nĩ tondũ tũragwĩta nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo. Ciana citũ nĩ cingĩrĩte mathĩna-inĩ ma gwĩka ũru. Ngai ũru ũcio Ngai witũ ũgakũrakaria. Ona ithuĩ nĩ tuonete ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũiguĩra tha, ona gũtũrekera, nĩ tondũ marakara nĩmo maingĩ kũrũga maũndũ mothe. Tuonekanĩre Mwathani, nĩ twakũhoya Mwathani rĩrĩa rĩu twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona rĩu kana hĩndĩ ĩngĩ Mwathani, nĩ ũgacamania na ithuĩ. Nĩ twakũhoya na nĩ twakena nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwĩka maũndũ mega na maũtugi, tondũ ũrĩa wothe uma ngoro-inĩ citũ nĩ tũgũitĩrĩire na tũgakwĩra na tũgakũnyihĩria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai wĩ hinya na Ngai kĩhoti. Nĩ ũgũtũhotera maũndũ macio mothe twakwĩra, no tuonekanĩre na ũrathime bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Cũthĩrĩria matukũ marĩa tũhurũkĩte, ũtũtongoretie na ũgatuonekanĩra. Mabũrũri marĩa maingĩ moragia kaĩ Kenya yagĩire kĩ, tondũ gũtirũragwo. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ watwagwĩtire na maithe maitũ magĩgwĩta, magĩkĩgĩa na mwĩhĩtwa makiuga atĩ Ngai witũ watũhotanĩra nĩwe wahotana, na ũkĩmaringĩra ciama na tũgĩkorwo twĩkuo na tũrĩ o kuo. Na nĩkĩo tũraigua gũkũhoya ona gũgũtũũrĩra ona gũcokeria ngatho mahinda me mothe, nĩgetha harĩa hatigarĩte rĩ ũtũnyorokerie Mwathani. Nĩ akorwo nĩ mawaganu marĩa maiyũrĩte bũrũri ũyũ rĩ, Ngai witũ tũrekererie mahate na kĩhato gĩaku, ũmaroretie iria-inĩ rĩa kwa Ngoma. Na weka ũguo rĩ, na ithuĩ tũtigwo bũrũri ũyũ tũkĩraha rĩtwa rĩaku, ona tũkĩrĩgoca, nĩ kũmenya we nĩwe Ngai, Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Nĩ ũgũtũhotera ona macio tũtahotaga rĩ, tũhotanĩre Mwathani. Nĩ twakũhoya, nĩkĩo twakũhoya na macio tũiguĩre tha na ũtũhonokie. Na nĩ wega umĩte kũrĩ we Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndirenda ũhoye, ndirenda ũharie ciugo cia kĩrathimo. Rathima andũ, rathimithia andũ moko-inĩ ma Ngai. Rũgama tu haha, rũgama haha igũrũ, woe moko maku, ũrathimia andũ, ũrathimia aya, ũrathimia arĩa, ũrathimia, ũmohorithie kuma cioho-inĩ cia kwa Ngoma, cioho-inĩ cia maũndũ moru. Nĩ ndũĩ kũrathima? Ta baba, rathima, no tũrathime, no rathime ciana ciaku.
Ngai wale ame muoyo thikiriria we iguru roho agigukaira ni undu wa thina na tondu ri munene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondu ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige. Amen. Ngai wa arĩa me muoyo ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwathengerera gatura-inĩ gaku ka ũthingu twĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ. Mũthamaki mwega nĩ wĩtĩtwo nĩ andũ aku haha magakũrĩrĩra nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega ndwagaga maĩ kana irio kana gĩthaka. Bũrũri ũyũ nĩ ũtũraga werirĩirio nĩ ndũrĩrĩ nyingĩ ũgatũra werirĩirio nĩ mabũrũri maingĩ mũthũngũ agatũra werirĩirie. Ngai wa muoyo nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũrathima ihinda rĩrĩ na gĩthaa gĩkĩ mũthingu wa Isiraeli. Ngai wa muoyo nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru kĩa mũrũ wa ithe witũ Jehova Ngai ũyũ wamwamũrire ũkĩmũtua atungatĩre andũ aku. Ndagũthaitha Baba mũthingu wa Isiraeli tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nĩ arĩ na ciana citwĩtaga baba na ingĩ itwĩtaga guka atongoragia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndamarathimithia moko-inĩ maku ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmũhe hinya mũingĩ ĩtĩkĩra kũmũrathima Ngai wa arĩa me muoyo ĩtĩkĩra kũrĩa guothe Ngai ithe witũ arĩtuĩkanagia. Jesu witũ ũmwe mũraika wĩ hinya ũmwe mũraika wa thayũ na mũraika wĩna hinya Ngai nĩgetha muonagia ũtheri kũrĩa guothe ahungura aimage Ngai ithe witũ na rũgoco rwaku. Nĩkĩo tũiga nĩ wagĩrĩire Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra kũrathima ciana icio akoragwo nacio gũkũ ĩtĩkĩra kũrathima kĩgongona gĩkĩ Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũgĩitĩrĩria maguta maku o marĩa Ngai ithe witũ moimire Ngai wakwa harĩwe. Ngai wa matuiri ũkĩrathime na thakame yaku Jesu ĩrĩa yoimire mbaru-inĩ na moko-inĩ. Ngai wa muoyo ĩgĩitĩka Jehova Ngai nĩkĩo ndarĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtheru Baba witũ mũtongoragie nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩ wendaga andũ aku Ngai wa muoyo. We nĩwe wamwamũrire Jehova nĩgetha aririkanagie akũrũ aku nĩgetha aririkanagie Ngai ithe witũ mũhĩrĩga mũkũrũ mũno wa mũhĩrĩga wa Sera na mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Ngai nĩndamarathimithia moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra rĩrĩa moimagara Jesu witũ ũtwaranage hamwe nao nĩ megũtuĩkania Ngai ithe witũ angĩ moimĩte kũraihu Jehova Ngai na magatuĩkanĩria gũkũ taũni na nĩ kũrĩa kwĩ mĩtino mĩingĩ Jehova na nĩ ũmakĩririe na thayũ na wamakinyia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Jehova. Nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũmarathima Ngai ũmaitĩrĩria roho waku mwega arĩa matakũĩ makũmenye wega Ngai ithe witũ arĩa mathiaga kwaganga matigacoke gũthiĩ arĩa Ngai ithe witũ mekuagĩra ithitũ matigacoke gũkua na nĩgetha kũgĩe na bũrũri mwega bũrũri wĩ mwega wa Gĩkũyũ wa ũcũthĩrĩrio kona nĩ rũruka rwega na nĩ rũrĩrĩ rwega Ngai mũthamaki mwega nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ ndamarathimithia othe moko-inĩ maku ndarathimithia kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ona arĩa othe Ngai ithe witũ maratungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai marĩa mũhĩrĩga wa Sera kana mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ ũkoragwo na hingo ciothe na ũkoragwo marathimĩte no monete Ngai o kũrĩa mũndũ aimire Ngai wa matu-inĩ ũrathime nginya gĩikaro gĩake rathima nginya icikaro ciao
aria mena ciana rathime ciana ciao, aria Ngai ithe witũ mena athuri arathime athuri ao, ona aria matetĩkĩtie Jehova Ngai matuĩke a gwĩtĩkĩra Mwathani na matuĩke a gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku, na nĩgetha bũrũri wakorwo arĩ ũguo, wakorwo wĩnetĩkia, bũrũri ũcio nĩ rĩkoragwo wĩ mwega, na nĩ tũrĩoyaga guoko gũtheru na igũrũ, na twagwĩtwo na kiugo kĩmwe Ngai ũgatũigua tondũ nĩ ũtwendete na tondũ tũrĩ atheru kũna. Nĩ wega Ngai, nĩ tũiga nĩ wagĩrĩire Ngai, tweiga moko-inĩ maku Ngai, moko matheru na mena hinya. Rathima atumia yothe, rathima athuri yothe, rathima Ngai ithe witũ ndungata ĩno yaku, ndamĩigĩrĩra guoko gũtheru gwakwa Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ ũrathimaga athuri, na rĩkĩo ndamwĩtĩria hinya, ndamwĩtĩria thayũ, ndamwĩtĩria kũhonio, ndamwĩtĩria gĩkeno ona mũciĩ wake Ngai, atũrĩa kwendete na kũrathimaga Ngai, no tũrĩa mũrathimaga no muonekagĩra Ngai nĩ wĩra ũrĩa wothe araruta Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai, na thutha wa maũndũ mothe Jehova ũkamũhe muoyo mũtheru wa tene na tene. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndamũrathimithia guoko-inĩ gwaku, ũmũhe mĩaka mĩingĩ, aikare mĩaka mĩingĩ o ta ĩrĩa twĩnayo gũkũ Jehova, na nĩ tũgũthianga mĩaka, tũtigũkuona mĩaka 70, no nĩ tũgũthiĩ mĩaka mĩingĩ Jehova, ona arĩa mena mĩaka 100 Jehova makinyũkithie rĩngĩ, na ũndũ nĩ matigĩtie mĩaka ĩngĩ, na tondũ twĩ thĩ ĩno yaku na tũikara ũtheru-inĩ waku Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũrĩtũteithagia na nĩ ũrĩtuonekagĩra, na ndahoya ũguo menyete wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Pigieni Yesu makofi. Mnaweza kuketi sasa. Unaweza kuketi. Tutembee tu pole pole. Tumia kijiti chako. Hapo kuna step. Twende. Twende. Twende Sayuni. Twende Sayuni. Twende. Alikuwa ameketi hapa. Tudie fafa. Tudie kahora. Mshikilie tu baba. Asante. Mupatie kiti moja hapo karibu. Endelee kwenu. Na agashifu. Wacha tu hapo. Kuna shuka hahe na shuka. Ikarate ni kwa nini? Ewe ikarete hau thutha, ni murutire haria. Mutware aca. Kalia kiti yoyote. Akalie kiti yoyote, sio mahali alikuwa amekaa. Hapa ni kwake. Unataka kutuletea aje hapa? Thank you Jesus. Ni mwakena. Ni mwarathimo. Tena kigwa mukihorera Jesu rohe. Shuka hiyo no au. Hii shuka ni ya nani? Ni mtu ameagusha ukachukua ya wenyewe. Ni ya nani? Hii shuka ni yako. Tika korega indo ciaku. We tika korega kindu giaku we. Hiyo msee mkalishe kwenye kiti. Mpeleke hapo mali anataka. Hii shuka ni ya nani? Simine kwani simetoa kwa mfuko. Atapatikana tu. Tutakaa pale kwa mlango, kila mtu tuangalie ile shuka ako nayo. Amepatikana? Si umesikia? Nimetoa tu kitisho. Watu wanataka kutishwa tu kidogo, wanajitoa. Mwambie alete shuka ya wenyewe. Uko na ya wenyewe. Ni yako hii? Lete hiyo ingine umebeba. Lete nione hiyo uko nayo. Hapana. Shuka, wanasema ni shuka. Marauga nike. Shika tu. Ni nini umebeba hapo? Ni yako? Ilikuwa yake. Lete. Si unaona? Hii ni ya nani? Mukolino ya mukolino wa watu negera.
Hii ni ya nani? Ndio hii. Si unaona tuko wengi mpaka confusion inaingia. Bwana asifiwe sana. Nataka sasa timu yangu ya uimbaji itupatie wimbo moja tunapojiandaa kwenda lunch. Tukule lunch alafu turudi, tutaomba maombi ya mwisho kisha tuende nyumbani. Wangapi mpaka hapo tumebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka, najua hii ni ngumu. Ninajua hii ni ngumu, lakini nataka tu niwaombe. Ninajua hii kitu nakwambia ni ngumu sana kwa wengi wenu. Lakini ninataka kutoka leo. Leo ni siku gani? Ni Jumamosi. Yeah? Kama unaweza kufunga. Kama unafanya nini? Unaweza kufunga. Tufunge siku 7. Ukule tu chakula kadogo, ukue kwa maombi ya siku 7. Usiende kufunga ati ukuli sasa umekauka. Utaenda chakahora. Ukule chakula kidogo. Si ndio? Kauji. Wangapi wangeweza tuingie kutoka leo na wao maombi ya siku 7. Usijiforce, usijilazimishe. Tuingie maombi ya siku 7. Inua mkono mzuri. Simama tu kwa miguu yako kama unataka kuingia kwa maombi ya siku 7. Na usikose kukula chakula. Bwana asifiwe sana. Usikose nini? Uingie tu kwa maombi, umri wako imekukubalisha wewe. Usikose kukula chakula. Usiende kusema apostle alisema tufuge. Mimi sijakwambia. Mimi si Makenzi. Aende kukufa alafu anasema ati ni apostle alisema. Wewe nikikuta kama umekufa nitakuchapa sirapu. Simama tu. Ndio niwapatie ni nini tunataka kuombea. Ngoja kidogo baba, ulikuwa wapi? Ile kitu nataka tuombee ni vitu hivi. Ushike mzuri. Najua hauna kalamu ya kuandika, lakini uko na kichwa mzuri ya kuweka. Kitu ya kwanza tunaombea taifa letu lipate amani. Kitu ya pili tunaombea chakula na tunaombea bei na gharama za bei zishuke, sikue mzuri. Mungu atupatie chakula cha kutosha. Namba 3 tumuombee Rais William Samoei Ruto. Yeye ndio president. Kwa sasa yeye ndio nani? Upende usipende, yeye ndio nani? Na Biblia inatuambia tutii na tufanye nini? Tuheshimu viongozi wetu. Sasa yeye ndio, akuwe mbaya, akuwe mwizi, akuwe mkora, ile unataka kumuita muite, lakini yeye ndio nani? Tumuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile jina utamuita muite tu kimuombea, maana yeye ndio nani? Ndio rais. Namba 4 unikumbuke. Niko na maadui wameniinukia kila mahali. Ukienda kwa media, ukienda kwa YouTube, ukienda kwangu, ukienda hapa makadhabahuni, huko nje wanalala wakimwaga mafuta, wengine wanasema maneno hii, wanataka kunimaliza. Unikumbuke tu. Unikumbuke tu. Katika maombi yako unikumbuke tu. Uambie Mungu kitu. Mimi si mkamilifu. Hata sijaokoka kabisa. Nimeokoka tu kadogo. Uniombee tu ndio Mungu aendelee kuniokoa, aendelee kunibadilisha. Si ndio? Mpaka nikuwe mkamilifu kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4 uombee hii kanisa. Tukikuja next time tujae umkuta kanisa imejaa, kanisa imekuwa watu wengi, na uombee neema ya Mungu ishuke, viwete wakikuja hapa wapone, vipofu wakikuja hapa wapone, magonjwa kansa iponwe, maukimwi na TB zote ziponwe, na shida iondoke kutoka Kenya hii. Hiyo ndio ile mambo tunaenda kuombea. Kwa hivyo ukiomba kumbuka hiyo. Ndio Mungu atujalie. Hii inchi, sema inchi. Nyosha mkono wako hapa. Sema wewe bendera. Bendera ya Kenya. Wewe ndio una uongozi wa Kenya. Na wewe ndio Kenya. Maana uko na damu ya Kenya. Na uko na sura ya Kenya.
na uko na urithi wa Kenya. Kutoka leo, maadui wako ambao wanalete maandamano, ambao wanalete ukabila, ambao wanalete chuki na hata kuwa na njaa, kutoka leo tunakukabidhi mikononi mwa Mungu. Kutoka leo Mungu atupiganie, atushindanie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Nyosha kidole yako tena hapa. Nyosheni kidole hapa. Inyoshe kidole bendera hii. Inyoshe kidole. Iambie wewe Kenya. Wewe bendera ya Kenya. Yoyote atakaye lete machafuko Kenya, tunakuuliza umuondoe. Umuondoe. Kenya ni nchi ya watu makabila 43. Tutaishi kwa amani. Tutaishi kwa umoja. Wale wanachochea kupitia kwa pesa zao, uwanyaganye, upatie maskini. Wale wanatumia mamlaka yao, uwanyaganye, uwapatie watu wazuri. Wale wanatumia nguvu zao, uwanyaganye, uwapatie wale wanapenda Kenya. Wewe Kenya, wewe Kenya, wewe Kenya ni nchi ya amani, ni nchi ya amani. Wewe Kenya utajirike, utajirike. Wewe Kenya, wewe Kenya magonjwa yaondoke, umaskini uondoke, kunyanyaso kuondoke, amani iingie. Wewe Kenya hautatawalwa na mashetani wa Freemason na waganga na wachawi na Illuminati na watu wa gay. Hamutatawala, hamutatawala. Wewe Kenya hautatawaliwa na watu wa gay, hautatawaliwa na lesbian, hautatawaliwa na umaskini, hautatawaliwa na bunduki, hautatawaliwa na maandamano, hautatawaliwa na kunyanyaswa. Wewe Kenya, kuna watoto wako Amerika, wako Uingereza, wako Asia, wako Afrika. Watoto hawa, wewe Kenya, usiache wateseke, usiache wanyang'anywe, usiache wateseke kwa magonjwa. Wako na kansa, wako na magonjwa, wanaonewa, kazi zao zimeonewa, wanateswa na watu wa nchi zingine. Lakini wewe Kenya, ingililia kati, ingililia kati, uchenji watoto wako, ufukave watoto wako, uprotect watoto wako, uwalinde kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu aseme amina. Pigieni Yesu makofi. Asante. Tumemaliza. Mchezo imeisha. Sema mchezo imeisha. Game finished. Sema game finished. Hivyo ndivyo vita vya kitaifa vinapigwa. Vita vya kitaifa si maneno mingi, ni kuinua bendera. Unainua juu, unampatia Yesu, unamwambia goga watu, na watu watagogwa. Watu watagogwa. Wale wanajaribu kucheza na huyu mtu watagogwa. Hebu sema hivyo. Wale wanajaribu kupigana na hii madhabahu watagogwa. Wale wanajaribu kupigana na Kenya watagogwa. Situmiambia Mungu. Situmiambia Mungu. Piga makofi yako. Asante sana. Si mimi nawapenda sana. Wacha tusikie waimbaji. Wale watu wa masahani, mko tayari? Are we ready? Ama mnatutishia tishia? Sasa nataka waimbaji watatuimbia nyimbo 3 za sifa.
wakati wanatuimbia nyimbo 3 za sifa, uendelee kutafakari. Uendelee nini? Kutafakari kwa moyo wako, uendelee kujiuliza. Uendelee kuzungumzia yule mtoto wako ambaye anakunywa bangi, ambaye anakunywa madawa, ambaye ameenda kwa usherati. Yule mtoto wako ako Ulaya. Kumbuka tuna watoto wako Amerika, wako Australia, wako Canada, wako Amerika, wako UK, wako Germany, wako Belgium, wako Norway, wako Poland, wako Italy. Wao watu wote ni watoto wetu, lakini kuna wao wanateseka huko. Sasa wanapoimba, endelea kutafakari. Waambie Mungu, kumbuka mtoto wa Kenya aliye nje. Mungu, kumbuka huyu mtoto ambaye anakunywa madawa za kulevya. Mungu, kumbuka huyu mtoto ambaye ameuzwa kwa shetani. Tunasue. Kuna kitu kingine, watoto wetu wanawekwa kijicho, wanachukuliwa jicho yao, wanauzwa kwa shetani. Tukatae katika jina la Yesu Kristo. Tukatae. Kenya hatutauza damu ya Wakenya, hatutauza macho ya Kenya, hatutauza soul ya Wakenya. Tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Na kuna amri nataka kutoa hapa, na muniambie kama mtaniunga mkono. Kama Ruto hata simamisha hiyo kitu ya macho, kama Ruto hata simamisha hiyo kitu ya nini, tunatoa makataa sasa. Tunatoa nini? Makataa sasa. Sisi kama wazee, wamama wakogwe, tutakutana na State House. Tutaenda mguu mpaka kwa geti yake. Tumuulize, tulikupatia kiti utuchukie watoto wetu. Kwa nini unakubali wachukuliwe macho? Kwa nini unakubali watu wa shetani wachukue watoto wetu? Tutaenda huko, tumwambie kutoka sasa Kenya kuna pombe haramu. Tumuulize Ruto, kwa nini umekubalisha watoto wetu waishe kwa pombe? Tutaenda kwake, tumwambie kutoka sasa, wewe Ruto, tulikuambia madawa ya kulevya utuondolee, na tukakupatia panga na Biblia. Kwa nini bado madawa ya kulevya yanauzwa Kenya? Wangapi mnakubali tutaenda? Wangapi tunakubali tutaenda? Inua mkono juu akuone. Inua mkono juu. Ruto aone, Ruto aone, Ruto aone, Ruto aone. Ruto aone, Ruto aone, Ruto aone, Ruto aone. Ruto aone, Ruto aone, Ruto aone. Yakoba tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe Ruto. Watu wa mashetani wameingia mpaka State House. Wanataka kumumaliza. Ukiwa kila siku, kila wakati ukitembea, unakumbuka Ruto, naambia Mungu kumbuka Ruto. Wewe ndio ulimpatia motokolie magana. Maga. Ogo Ruto umetako. Magana kwa gai. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Ruto ni murathimire ke? Ruto ni murathimire ke? Muru agena athia kahuruke. Nitumuhete gitio. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka mtuongoze. Sijui mnaendelea discussion ya nini? Ama ni Kiluya na Kijaruo? Nini mbaya? Siendelee, sianzishe basi. Worship. Worship. Ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Tuanze, tutaimba pamoja.
Ni wewe Bwana jawabu ya nani? Ya maisha yangu. Umesikia? Ni wewe Bwana jawabu ya maisha yangu. Ni wewe jawabu ya maisha yangu. Twende kazi baba. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. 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 Zungumza na wao kwanza, zungumza. Hawa ni waimbaji wazuri. Jipigieni makofi kwa jina la Yesu. Amen. Nataka tuimbe wote tu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Oh, ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Twende wote, ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Oh, ni wewe Bwana jawabu la moyo wangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Hawa waimbi sema tu, ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Toa sauti yako, sema ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Inua mikono yako, sema ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Oh, tawala Baba, tawala maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Oh, tawala Baba, tawala maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Oh, tawala Baba, tawala maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Oh, ni wewe Bwana tawala moyo wangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la moyo wangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Oh, tawala Baba, tawala maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Ni wewe Bwana jawabu la maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Tawala Baba, tawala maisha yangu. Inua Baba, inua maisha yangu. Inua Baba, inua maisha yangu. Inua tu mikono yako juu, inua mikono tu wazee, inua tu mikono, mwambie Bwana tawala. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, oh Baba, oh Baba wa mbinguni, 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 oh Baba twakuinua, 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 oh Baba twakuinua, Baba twakuinua, Baba twakuinua, Baba twakuinua,
nami kama mtoto Baba. Sema nami kama mtoto Baba. Sema nami kama mtoto Sema nami kama mtoto Moyo wangu wa kutamani Baba. Moyo wangu wa kutamani Moyo wangu wa kutamani Moyo wangu wa kutamani Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Inua mikono, sema hakuna wa kufanana na Yesu. Inua tu mikono mama, inua mikono mzee. Hakuna wa kufanana na Yesu. Pale uliko tu mwambie Jehova, hakuna kama wewe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Nimetembea, hakuna kama yeye. Hakuna wa kufanana naye Nimezunguka, hakuna kama yeye. Hakuna wa kufanana naye Nimetafuta, hakuna kama yeye. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana Yeye ni Bwana Hakuna wa kufanana naye Yeye ni Bwana Yesu. Yeye ni Bwana Yeye ni Bwana Hakuna wa kufanana naye Yeye ni Bwana Yesu. Yeye ni Bwana Yeye ni Bwana Hakuna wa kufanana naye Tunakuinua, Tunakuinua Tunakuinua Hakuna wa kufanana naye hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye Baba, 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 pokea sifa. Baba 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 pokea sifa Baba, Baba, pokea sifa. Baba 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 pokea sifa Baba, Baba, pokea sifa. Baba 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 pokea sifa Baba, pokea sifa. Baba pokea sifa Baba, pokea sifa. Baba
pokea sifa. Baba tunakuheshimu, Baba pokea sifa. Tunaimba wote, Baba pokea sifa. Baba, Baba, Baba pokea sifa. Baba, Baba, Baba pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Ninasema ewe Baba, Pokea sifa. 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 Pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe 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 Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Piga tu makofi, piga tu makofi, piga makofi. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Ainuliwe Bwana wa mabwana,
Amen. On behalf of the apostle, nimeulizwa kwamba chakula iko tayari. We can pray about it. Na walikuwa wanasema niombe. Chakula imepatikana, hakuna maombi. So ni kuongeza appetite tu. Tuendelee kwa jina la Yesu. Wewe unaimba tu, appetite ikisonga juu mpaka ufikiwe. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, oh mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba kwa vijana, mwamba kwa wazee, mwamba kwa wamama, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, oh mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba kwa vijana, mwamba kwa wazee, mwamba kwa ndugu, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na wamama wote watasimama, misingi yao ikiwa kwenye mwamba. Na wazee watasimama, misingi yao ikiwa kwenye mwamba. Kanisa lako lote litasimama, msingi wako ukiwa kwenye mwamba, mwamba, oh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba kwa watoto, mwamba kwa wamama, mwamba, mwamba, oh Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba kwa vijana, mwamba kwako wewe, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye
kufikia. Unaendelea kupiga tu makofi, itafika tu. Hallelujah. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Oh, hata wewe unaweza kutembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, oh, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Oh, Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Oh, hata wewe unaweza tembea juu ya shida kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba, ni wa neema kubwa. Neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wa neema Jehova, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wa neema Jehova, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wa neema Baba, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Jehova, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Nampenda Bwana Yesu, nampenda yeye. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, ninampenda yeye. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Ninampenda Bwana Yesu, ninampenda Papa Willy. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu. Nampenda. Amen. Oh, huyu Bwana Yesu tegemeo langu, ninampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Huyu Bwana Yesu ameniokoa, ninampenda. Amina. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Oh, ninampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Ninampenda Bwana Yesu, ninampenda. Oh, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Oh, Amina, Amina, Amina.
Amina ninamupenda Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Ninamupenda Bwana Yesu, ninamupenda. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Hata wale tu wachie Yesu, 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 hata wale. Maisha yako mekulemea, wachie Yesu, hata wale. Watoto wako wamekulemea, wachia Yesu, hata wale tu wachie Yesu, hata wale. Mzee wako amelemewa na pombe, wachie Yesu, hata wale tu wachie Yesu, hata wale. Magonjwa yamekulemea, daktari wanasema unakufa, lakini siku yako wachie Yesu, hata wale tu wachie Yesu, hata wale. Matatizo ya dunia yamekulemea, wachie Bwana Yesu, hata wale tu wachie Yesu, hata wale. Mke wako amekutoroka ndugu, usiogope sana, atarudi tu siku ya leo. Hata wale tu wachie Yesu, hata wale. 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 Wachie Yesu, hata wale. Baba, naomba nitembee nawe milele. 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 Naomba nitembee nawe milele. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Katika shida zangu naomba nitembee nawe milele. Katika shida zote naomba nitembee nawe milele. Kwa maisha yangu naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe.
Unashangilia tu kwa Yesu, tulia tu kikula pole pole. Endelea tu kukula pole pole tu. Waimbaji kula ngoma tu. Twende waimbaji wanaoimba. Unakula tu ukitingiza kichwa. Ukimeza pole pole tu. Hapo tu. Mwami Yesu yangula na masaike. Mwami Yesu yangula musheba. Oh mwami Yesu yangula na masaike. Mwami Yesu yangula musheba. Oh mwami Yesu yangula na masaike. Mwami Yesu yangula musheba. Oh mwami Yesu yangula na masaike. Mwami Yesu yangula musheba. Oh mwami Yesu yangula. Oh mwami Yesu yangula. Oh mwami Yesu
sekanyala mwami Yesu yangala mwami Yesu yangula musiba oh mwami Yesu yangula namasaike mwami Yesu yangula oh Yesu yangula namasaike mwami Yesu yangula Malomba daira Yesu lomba malomba Yesu lomba
ninakwatie tata, ninakwatie ngai wakwa, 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 ninakwatie tata, tata tata wacheza vyombo twende. So we must praise him. Praise him in African way. Gai wakwa Gai wakwa wewa magegania. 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 Wewa magegania. Waimaji katika hapo. Anaitwa Buju. Angalia hapo tu. Twende waimaji.
Yesu angali mjana. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Hallelujah. Amen. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Hallelujah. Amen. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Hallelujah. Amen. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni munene, ngai wako ni ngai. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana. Tukifanya nini? Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Tukifanya nini?
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Oh, tutaimba, Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Oh, tutaimba, Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Oh, tutaimba, Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukisema, Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. siku zote tunaimba siye. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukishukuru. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukimwinua. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukishukuru. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukimwinua. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mkora kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mjanja kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukishukuru. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba tukishukuru. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mjanja kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mkora kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Oyo Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Oh, Bwana. amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. zaweza kwenda juu, zaweza kwenda chini, zaweza kwenda mbele, zaweza kwenda nyuma, upande kwa mataifa. Oh, upande kwa mataifa yote. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. zaweza kwenda juu, zaweza kwenda chini, zaweza kwenda mbele, zaweza kwenda nyuma, upande kwa mataifa. upande kwa mataifa yote. Oh, baraka za Mungu Baba ni za ajabu. baraka za Mungu Baba ni za ajabu. zaweza kwenda juu, zaweza kwenda chini, zaweza kwenda mbele, zaweza kwenda nyuma, upande kwa mataifa yote. upande tena Upande kwa mataifa. upande kwa mataifa yote. amenisamehe
Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Amenibariki. Amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. Amenibariki jamani. Amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. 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 Katika jina lake Yesu amenibariki. Katika jina lake Yesu amenibariki. Hallelujah. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umemaliza kula, inua mkono, sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Endelea kuketi tu, chakula ikienda penye inaenda, na tuendelee kukaa katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Karibuni sana kwenye kanisa letu la The Synagogue under chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Ndura Waringi ambaye mmemuona. Sisi tukiwa watenda kazi pamoja na yeye kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Wangapi wanampenda? Amen. Amen. Si kesho mkasirike tu nyinyi wote mkuje church. Kasirikeni tu nyinyi wote mkuje church kesho. Hallelujah. Amen. Pia sisi tutasema venye ule jamaa alisema ati pandeni gari mkitaka mbebane. Hapa pia tutasema bebaneni. Hallelujah. Karibuni sana na Mungu anapenda. Hii ni kanisa ya upendo na ni kanisa ambao tunaenda mbali katika jina la Yesu. Amen. Tuko na wamama wetu ambao wako hapa na Mungu amewasaidia, wanakwenda kutupa nyimbo ambazo Mungu amewapatia, na nataka wakaribie tu. Yule mama yuko wapi? Haleluya. Karibu sana. Sijapewa majina vizuri lakini haina tatizo. Akuje tu mwenyewe atajitambulisha kwa jina la Yesu. Simpatie makofi huyo mama mrembo anapokuja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Karibu mama, Mungu akubariki sana. Tunawapenda. Jihisi muko katika nyumba ya Bwana. Amen, amen. Unaweza simama tu hapo kama una kundi lako. Kama kuna kundi lako unaweza kuja nao na ujitambulishe. Amen. Ndenda koina rwimbo ino ni ndumiriri ya Ngai ndahetwo kabere tondu ni rwimbo ruu ruinite uria bururi wacokire kwihana ni undu wa corona. Jehova retana na mugamba kodi ati nutigarite ararumbuya ndeto ninyi munjĩirie na meya marĩ magi bururi wĩ wothe naguo nĩ ũgũkira ihoru.
ijokerera andũ aku ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu mehia marĩa inyuĩ mũrehiano ta Sodomu na mwariganĩrwo na ndamaninire na mwaki mwĩrirei andũ akwa mwĩrirei ndamũthaitha niĩ ndĩ Ngai wanyu ndiũaga kũrakara njokererai andũ aku ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu mwathani agocwo nginyie hau na he kiugo ngwenda tũthome kohe mũndũ wĩna Bible ya Gĩkũyũ ona ko nĩ ngũĩ nĩ ngũheo handũ ta hana nĩ ingĩkuire yugĩte atĩrĩrĩ rĩ matukũ ma maũndũ ma tene wa kerĩ 7 wambĩrĩria 12 yugĩte atĩrĩrĩ Jehova akiumĩrĩra Suraimani ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njiguĩte ihoya rĩaku ona nĩ ndĩthuurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũhoya ya kũrutagĩrwo igongona na rĩrĩ ingĩkahinga matu nĩguo kwage mbura-rĩ kana njathe ngigĩ irĩ irio cia bũrũri-rĩ kana ndahithie mĩrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa-rĩ andũ acio akwa o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye na marongorie ũthiũ wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie rĩu ũhoro ũcio maandĩko mau ndamahetwo mbere ya korona na ngĩtwara kanitha ũmwe ĩkayore ihoya rĩu tũhoe andũ othe mahunjĩrio ũguo nĩ tondũ tũngĩrira nĩ ekũigua na ndarĩ mehia njokere nĩ matukũ ma maũndũ ma tene wa kerĩ 7 ũrute 12 Jehova erire Suraimani atĩrĩ nĩ njiguĩte ihoya rĩaku ona nĩ ndĩthuurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo igongona na rĩrĩ ingĩkahinga matu nĩguo kwage mbura kana njathe ngigĩ irĩ irio cia bũrũri ũyũ kana ndĩrahithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa andũ acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkahoya menyihie marongorie ũthiũ wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie rĩu twagĩrĩire kwĩrira o ũguo mũtungatĩirie kuuga haha twĩrire na twĩre Ngai ũndũ na Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ ona he ithoma rĩngĩ rĩatũmwo 10:30 nĩ mũndũ wĩtagwo Korinelio aikarĩte gwake nyũmba thikũ ya kana akiumĩrwo nĩ mũndũ wehumbĩte nguo yake ngete mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa ũtũire ũhoete nĩ rĩiguĩtwo nĩ Ngai ona indo iria ũrutaga cia gũtugana nĩ itũmĩtwo ririkanwo nĩ Ngai ta rĩu mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũratũtuga ũguo na indo ciake nĩ arandĩkwo handũ igũrũ na rĩu rĩgathiathia rĩkoiga atĩ nĩ amenya Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ aroraga acũthagĩrĩrio ũrĩa mũcũthĩrĩirie na ũrĩa mũhoyaga kũna tũngĩkĩhoya o ũguo kwĩrirwo haha na twĩnyihie Ngai nĩ ekũigua na ahonie bũrũri witũ na gũtigũitĩka thakame ĩngĩ niĩ ngĩhoya njĩraga Ngai atĩrĩrĩ Ũcebeni na Ũititi kanacokerwo rĩngĩ na ta rĩu Ngai no ekũrũgamia twahoya ũguo twĩrirwo na Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe sasa. Bwana asifiwe tena. Wagapi hawajashiba? Uko hapa na hujashiba. Inua mkono wako juu. Uko hapa na hujakula. Inua mkono juu. Inua mkono juu kama hujakula kama mimi nisijakula. Hawa wanataka kusema ati wameniona nikikula. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnapendeza? Mpaka wazee wengine hapa wametufalia tu kofia, wanatukalia hivi, wanatuchukulia hivi, wanataka kutuambia wewe kijana unaniambia nitoe kofia, wewe ni nani? Uko na miaka ngapi?
Nani yako na ushuhuda? Uko na ushuhuda, unaweza kutupatia ushuhuda wa dakika 2. Si utuletee story mrefu. Usitupeleke kwenu kijijini. Utabia ushuhuda kidogo, si ndio? Nani yako na ushuhuda? Anataka kutuambia kitu tu, atuambie venye anasikia Mungu anasema kuja mzee. Lakini ndoga tutwalegeshagi. Utuhere horo haha. Ukahoroka nini kena nani yako na microphone? Simama tu hapa. Wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Joseph Morage. Mimi ni mkaji wa hii Nairobi. Nataka kuimba wimbo moja, alafu niseme ile kunataka kusema. Wimbo na yule anajua anaweza kunisaidia. Lowari na maithoria kelele liramere yagite wiokeku wa maciaro maro rĩa mbere nĩ kwendana, rĩa kerĩ nĩ gĩkeno, gatatũ nĩ ũhoreri, nĩguo watho wa Roho. Njũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda, atũira chayagĩra maingagio mwĩrĩ-inĩ, rĩa kana kirĩrĩria, gatano gũtugana, narĩo rĩa gatandatũ nĩ gwĩkanaga wega. Njũthĩrĩrie maciaro ma Roho mothe kenda, atũira chayagĩra maingagio mwĩrĩ-inĩ, mũgwanja kirĩrĩria, kanana nĩ kwĩnyia, rĩa kenda menyerera, mwĩrĩ nĩguo hekaru. Njũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda, atũira chayagĩra maingagio mwĩrĩ-inĩ, twaremera Jehova nĩguo Jesu okira, na twamwamba mũtĩ-inĩ akĩhoya tuoerwo. Njũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda, atũira chayagĩra maingagio mwĩrĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩingĩenda kwarĩria andũ akũrũ kiugo kĩmwe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mahinda maya ndio ũmwe wao, nĩ tondũ mahinda maya tũkinyĩte nĩ tũhetũkire maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka ya ũkũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana, nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai nĩ akũrathimĩte. Nĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ anyihanyihirwo nĩ maũndũ ma gwĩka mehia. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mũndũ angiuma angĩkua mwanake nĩ akua na mehia maingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo arĩ ũnyinyi-inĩ, nĩguo areka maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire. Mwathani agocwo. No rĩu Ngai agũkinyia mĩaka ya kũremwo nĩ gwĩka maũndũ mamwe, ya kuona maũndũ mamwe ti mega, ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mĩaka ĩyo. Mwathani agocwo. Na rĩu makĩria ũmenye atĩrĩrĩ, thikũ icio tigaĩte nĩcio niũkĩirio tũrĩte, ithe tiguo? Rĩu nĩ ũndũ ũcio thikũ icio cia kũmenyererwo, wĩtonye thĩinĩ wa Ngai. Kĩndũ kĩa niĩ njugaga ũndũ ũrĩa mũnene thĩinĩ wakwa nĩ gũcaria thiritũ kana kũrũmia thiritũ na Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kũrũmia thiritũ yakwa nake ne ndũgũ ĩyo nĩ ĩrĩndeithagia. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ onawe tondũ wĩna ciana gwaku mũciĩ, nĩ kũrĩ mwana mũrata na kũrĩ o mwana. Mwathani agocwo. Rĩu nake Ngai ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai, no nĩ kũrĩ mũndũ watuĩkire mũrata wa Ngai na ũngĩ agĩtuĩka ti mũrata wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa areka matikenagia Ngai.
Oguo agatuika o mundu wa Ngai no ti murata wa Ngai. Oguo we thank you. Oguo ni kuga ati kuri murata wa Ngai na kuri mundu o wa Ngai. Oguo ni wega we mundu mukuru we ukinyitie miaka iyo ruwagirira muno uthirito waku na Ngai. Mwathani agocwe. Uruwagirira muno uthirito waku na Ngai. Mwathani agocwo. Ndukae gutuika o mundu wa Ngai, tuika mundu wa Ngai no tuike murata wa Ngai. Na weka uguo Ngai ni ari kuigua maundu mothe na we menyagirie wika maundu mega. Mwathani agocwo. Ni to maundu maria wikaga macio ni kuigwo maigagwo magatuika ta gigongona wa handa. Maundu macio ni mari kuruagirira ona kuikondu moru utangihota kwira ni mari kuruagirira kiu kihana thabahu kana kigongona wa handa. Ni to maundu macio ni maririkanagwo tungirira ndukana mwe ya Ngai ni mahinda ma erirwo ni gukua ye irie Ngai ririkana kaundu kamwe ndageka akiongerwa miaka. Mwathani agocwo. Ona mahinda ma ukorwo gwati-ini ka maundu-ini moru Ngai ni aririkana kaundu karia wakega waneka. Riu koguo nguga Ngai amurathime. Ndona mutugati waku enani Neirwo mukwanjo. Mwathani amurathime na mwika. Neirwo njuguma. Neirwo njuguma ndanegerwo njuguma ya kuhura andu riu. Kaiterenda koja kuhura andu. Tuanze ni kupatiana nini? Musigo kaburugo. Tuendelee. Nataka kuwasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tu kusema majina yangu na kusema maneno mbili kwa sababu mtumishi amekubali. Majina yangu naitwa Mirika Wanjiro wa Joseph Mweri. Jitagwo Mirika Wanjiro wa Joseph. Nampenda Yesu kwa sababu aliniokoa nikiwa kasichana. Nenyenda Yesu tondu ahonokirie ndio kairetu. Na hivyo nimeishi kwa Mungu wangu na nilimpenda. Kwa hivyo sisemi mimi ni msafi. Nenyenda Yesu, nedorerire Yesu ona gutuika ndienda kuga ati ndi mutheru. No, mambo ambayo nataka kuwakumbusha ni kuwakumbusha tu ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Ndienda gukumenyia na gukuririkania maya ni matuko ma marigererio. Hii ni siku za mwisho. Katika Biblia Mithali 4:23 inasema linda moyo wako kuliko kila kitu nacho. Menyerera moyo waku kuliko kila kitu o giothe. Tuna mambo mengi sana ambaye tuna watoto, tuna mali au hatuna mali vile tulivyo. Lakini Biblia inasema chunga roho yako kuliko kila kitu. Maana Yesu anarudi. Mambo ya macho ambaye tumesikia mtumishi akituambia hata sisi wenyewe tuliona kwa TV. Ati watoto wetu nikaona wamepanga laini hivi ati wapimwe macho au watolewe wapewe pesa. Hiyo inaenda kwa shaitani, kwa madevo worshiper. Kwa hivyo asanti mtumishi wa Mungu, maana Mungu amekuonyesha mambo kabla haijafika. Kama imefika Kenya ilipitia wapi? Hawa watu walipitia wapi? Walipewa sheria na nani? Ruhusa na nani? Yes, tujue walipitia wapi na hiyo jicho yao ilipitishiwa wapi na inaenda wapi? Wanapeleka hiyo macho ya hawa watoto wetu wapi? Si wanapeleka kwa shaitani. Kwa hivyo ni sisi tulilala, tumekubali ya kwamba tumelala, tulishindwa na kazi yetu, lakini kuanzia leo Mungu ametuamusha na tukubali vile tumeapa mbele ya Mungu. Mchana wa leo tuendelee na maombi. Nyamazeni. Hapa munyamaze, munyamaze. Ukiona mtu anaongea msimupatie. Mtu asitishe. Sasa munangoja mupewe. Munaanza makelele. Jameni. Ni nini mbaya na sisi na mimi naona kama tuwazee. Ni nini nakuja mambo ingine hapo katikati? Hiyo ni dhambi na ni makosa.
Mungu awabariki. Asante. Sasa mimi nataka kuongea na huyu shosho. Uka we. Niwedeleta. Niwedeleta. Ninakuita, amuka. Gokinyokia okahora jerekeire amatuine niwegaje mutongoria nimugate Dikahuta kananyote niwegaje mutagaria nimugate Mutone Dikahuta. Thank you. Nitaka nyamugaka. Gatirumanaga. Takaiga hakuwe na magego. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Munyamaze. Jina yako inaitwa Susan Waboi na inaokoka. Inapenda Bwana kama mkuzi wa maisha yangu. Pale mimi alinitoa mahali mbaya. Kwa hivyo mimi nasema hapa iko jina yangu. Unaitwa nani? Jina yangu. Jina yangu ni Wamboi. Susan Wamboi. Aliagekoyo. Natoka Kiambio. Aumete Kiambio? Na kwetu ni Nyeri. Na gwito ni Nyeri. Hivyo inafurahia siku hii ya leo. Na nindirakenera muthenya wa umuthi. Manake hii ni siku yangu ya kuanja kukunja hapa. One muthenya wakwa wa mbere guka guko. Tena mimi nashukuru sana, inaona kama mama yangu alikuwa hapa. Nindakena muno ni kuona ta mami witu akorwo haha. Inakula na inashiba. Ni ndaria na ndahuna. Kila kingine mimi nataka ni nini? Uria ungikorwo ngienda ri niki? Ni furaha. No gukena. Na kurudishia Mwenyezi. Na gucokeria Ngai ngatho. Kwa maana hii ni siku yake ya kunilete hapa. Tondu uyu niguo muthenya uria Ngai andehire guku. Asante kwa pastor. Ni thengio muno ni undu wa ndungata ya Ngai. Anaka ananionyesha njia ya. Tondu nake ni aranyonia njira ya guthi matu-ini. Asanteni. Tariu ndenda gukuria atiriri, uko na miaka ngapi? Mimi iko na miaka 120. Nick ana miaka 100 ria 20. Pigia makofi. Na mimi bana taganya nyinyi. Nani anajua ile njaa inaitwa ya muhogo? Njaa ya muhogo. Ngaragu ya mwanga. Iko na miaka mingi. Na nilikuwa kama mtoto hipi. Hiko ya ngaragu ya miaka ari muiretu munene. Lakini mimi bado we wali na miaka igana. Yani kwani na ngaragu ya miaka ena ako na 120 years. Mimi bado kuta. Wale watu wa kamera wakuja wanipige picha. Mimi bado kuta na mama. Some people wa camera come and beat me one photo here. Mimi bado kuta mama ile alikuwa alizaa mimi. Mama yangu aliniwacha kama mimi iko na mwezi mmoja na wiki moja. Haukulelewa na mama yako?
Mama yangu aliniwacha kama mimi iko na mwezi mmoja na wiki moja. Yaani mama yake. Mimi leo ni baba yangu. Kwa hivyo mimi nashukuru wazee sana. Ninaona wazee ni kitu ya maana. Huyu alielewa kama baba si alinichukua. Hakuna photo still. Hakuna kitu degree. Mnachukua na hiyo. Degree kubwa. Lakini mimi nashukuru Mungu. Nasema hapo mimi inafika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wako na miaka 70 na 80 na wanatutishia maisha hapa duniani. Huyu wako na miaka 120 na hana shida na ametulia. Wengine wako na 70 wanasema ati wataturani, watafanya, wataenda. Si wakwende, wabia akwende. Kama huyu wako na 120 hata anagawia huyo. Mwoto t-shirt ya kinyari. Ikala haudoka umehau. Nani mwingine ako na miaka 100? Mtu wa miaka 100 simame juu. 100 years simama juu. Kuja hapa. 100 years, pigia makofi. 100 years. Na hawana matisho. Hawana mavitisho, ati vitisho ati wanaleta vitisho. Wametulia tu. Kuja na hiyo kiti yake. Beba tu hiyo, kuja nayo. Unaona atia? Kadeo. Kada konyoroka. Mwanake toyo. Na kada teno. Ikanyoroka. Karathi nawe tiga vitisho. Uko na miaka ngapi? Ongea. Iko ongea. Niko na mimi naitwa Simunyamaze. We, ukiona mtu anaongea, we, nani? Simama hapa. Ukiona mtu anaongea padi, ende uchukue hiyo mzigo nilete. Ukiona mtu anaongea, chukua mzigo lete. Na ukiona mtu anaongea padi, asipatiwe. Nimekasirika, si ndio? Tusikie huyu mzee wa miaka 100. Sasa angalia, hata hujafikisha 70 na bado unaendelea kutupigia makelele. Huyu wa miaka 100 hapigi kelele, ametulia. Sema mzee. Mimi naitwa Francis Wambogo na niko na miaka 108. Ako na miaka ngapi? 108. Ngaragu ya miaka ya mianga. Ngaragu ya mianga. Ndathiĩte thukuru na ngouma. Ngaragu ya mianga. Ni athiĩte thukuru na akauma. Na sasa unatuletea vitisho na miaka yako 20. Na kiromererwo nĩngĩetagwo mũthiro wa ngui. Athiĩtagwo atĩa? Yetagwo mũthiro wa ngui. Ĩngĩ. Mũthiro wa ngĩ? Mũthiro wa ngui. Mũthiro wa ngui. Nĩ moyo ũguo. Alafu utige gũthakagira mũthiro wa ngui. Wacheni kucheza na mimi. Niko na 120, niko na 180. Akika pamoja 228. Yes, mimi. Sasa epoti Wambogo. Sasa hapa nani alikuwa Maumau? Nani alikuwa Maumau? Simama juu. Kama ulikuwa Maumau. Kama ulikuwa kwa kichaka ama ulipeka chakula ya Maumau. Inua simama juu. Mtu yote ya Maumau simama. Mtu mwenye anajua hakukuwa home guard simama. Wako dwale gati. Rugama. Gati shikarethi. Okai, Maumau okai ha. Maumau kujeni hapa. Ukale gati. Wale Maumau. Ohinyete igana. Ohinyete igana. Okahinya, wahinyire igana. Iki hapa, watafutieni viti hapa. Maumau yote, kama ulikuwa kwa Maumau kuja hapa. Kama ulipigwa vita ya Maumau kuja hapa. Wengine walikuwa tu wanakula, ndiko mna atoendelia guo ya goko.
Mumetuhusia uoga mpaka tunasikia tunawaogopaga, kumbe hanyinyi hamkuwa maumau. Ni sisi ndio tulikuwa maumau. Tafuteni viti mlete hapa. Wewe nani? Chukua kiti mahali popote weka hapa. Uheshimu mafuta. Hii ni maumau. Sio ile tunaambia kwa ile ya watu wengine wanasema mimi ni mtoto ya maumau. Na hata baba yako alikuwa home guard. Kaa hapa. Hii ni maumau. Hii ni maumau. Mama. Maumau tupu hii. Ikalira haha. Ikalira gaka. Au karoka hau. Maumau, nataka maumau. Mau mau. Musogo alisema this is mau mau. Mahali umekaa, mtu asiguze mzigo yako. Huyu mtafutie. Rogama hau. Ikalira, enda kaa pale. Enda kaa pale. Wacha kae hapo tu. Tafuta kiti. Tafuteni viti baba. Apia watu waamuke, watu waamukie viti. Maumau wapate kiti. Mokelelie ite. Deda maumau. Na kama unajua esi maumau, usikaribia hapa. Toko liga modo, toko mohiya. Na toko tulioku. Yeni, matiga totishe. Yeni, matiga totishe. Ulete viti padi baba, hata hapa bele. Lazima mpeleke na huko. Weka hapa bele. Hapo. Patie mama kiti. Hapo tige ngoja. Tunataka maumau peke yake hapa. Mau. Eli ajoru. Eli tadekaga. Yes, maumau eli tadekaga. Tigana maumau ici turabadia. Amoria warege thaka kire kwa ndarege thaka kia mucorue. Na Kimathi. Karuna. Kariwe wendirie Kimathi. Oka tumenye kawe niwe wendirie Kimathi. Gadira ha. We aba ikare, abakia abe ikare wewe munini. Ikarira haha. We si mtafute viti, mtupatie viti. Apia watu waokelelie viti. Hawa ndio wenye government. Watu waokelelie viti. Patia huyu mauma wengine hapa. Kenya toi maru dwa e mogumo kigwa ogumo waretheka e mogumo kawairigeirwo na Kenya tagwika wega e mogumo waretheka ego toigatira nyakero e mogumo waretheka tahuragwo tukitagwo e mogumo waretheka twetagwo mau e mogumo atheka na ithuĩ nĩ twetworirie e mogumo atheka tũgeirwo na maiga
netwanyiteire athie mũgumo kana irigĩirwo na mare na ndetha we athie ũyũ mũkuona mũgumo wethĩka netwaiteire thakame mũgumo mũgumo netheka irigĩirwo na marebe tondũ merĩraga mena hinya kwĩ Ngai Kenyatta imarũndwa mũgumo kĩgwa thĩ tumu tuona kĩndũ mũgumo na tũtirĩ tuona kĩndũ mũgumo wethĩka ciana citũ itũragia mũgumo mwarĩ mũtitũ gwĩkatia mũgumo nĩ ũrĩa marĩ na wĩna mũingĩ mũgumo thank you thank you tabai mũikarĩre thĩ tabai mũikarĩre itĩ cianyu tabai mũikarĩre itĩ cianyu o mũndũ aikarĩre gĩtĩ gĩake nĩ ndĩrenda tũhũrwo mbica aya nĩo mahũranĩire bũrũri ũyũ aya nĩo maitire thakame nĩ ũndũ witũ niĩ ndarĩ mũthurimo-inĩ wao ũguo nani ndarũire mbara mũtikanyone oro ũguo wana no ndakare kĩmaumau ya kisasa aya nĩ mangenagia aya rĩ niĩ ngũmehera kamũburingo onokorwo nĩ ũkũhetwo kangĩ iga hau gaka nĩ karĩa nĩ ũndũ wa bũrũri ndikwenda hutie rehei mũiga tigana nacio thiĩ we ndikũĩ wega njĩra baba wanyu arĩ ũ atĩ kĩ igai hau nacio ona kau kangĩ no gake ona kaburugo kau kangĩ no gaku ĩni maitũ arĩ kamĩtĩ ohirwo anyitirwo na mĩcinga arĩ mũru mũno nake baba rĩ arĩ kamĩtĩ nĩ ũndũ wa kũigĩra mau mbeca nake guka rĩ etagwo wa Rũingĩ agũthirwo na bomu harĩa Rari ona tũtirĩ tuona mbĩrĩra yake alafu ngati cianjie gũthaka na ithuĩ alafu ngati cianjie gũthaka na ithuĩ tũkũmaringa nĩ tũmaumagarie ĩni ũguo atĩ ngati nĩ igũthaka na ithuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrie ngati citũtunye bũrũri hapana tũkũmaruma niĩ nĩ ngũruma mũndũ twende saidi ile ingine imekuwa bali sana tũgũkinyĩte harĩ ũyũ wĩnyitĩre wĩ mau ĩni wĩnyitĩre wĩ mau nĩtugo twakua Njirũngi gĩtheri kĩa Rokoteni kĩarugĩtwo na ndiramu ũyũ rĩgu ũyũ githĩ tuo twĩtaga rĩgu tũgacoka tũkenete tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka twathiathia hanini tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩgekuga mbuĩ General akiuga kareka kauge kaugithanio na Njirũngi mbere yako ndigaĩkũnengereria na thutha ndũkamake nĩtũrarora
Sawa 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 sasa. Eborori. We. To nanderio igairito twarathi meirwo nĩ Mũrungu andũ aitũ a Kĩrĩnyaga menyaga ina ngoro kegata kĩgatithiraga bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ twarathimĩirwo nĩ Mũrungu wĩyathi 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 bũrũri wa Kĩrĩnyaga bũrũri ũrĩ gĩkeno na ituamba na mĩtitũ Kenya nĩ bũrũri wa ndũire. Hallelujah. Yes. Nĩmaigua mũtigatũtice twĩna jeshi haha irudisheni. Ugo kwenda ati nĩguo nini ndakũhe. Thank you. Kĩgongona kĩ harĩ mũnengere. Amen. Rĩu rĩ tiga ihenya tiga kĩherehere we. Aya nĩ megũkũhinya, aya nĩ mau nĩ megũkũhinya. Warĩ kuo mau mashujaa mau nĩngũmũteithĩrĩria nginya mũteithĩke, nĩngũmũteithia nginya mũteithĩke. Rĩu rĩ abai mũtigane na marũa. Ĩno nĩyo rithathi no ndĩmeraga rĩ ĩno rithathi ĩno kweri na macoke mathake nawe na macoke mathake nake. Niĩ hũrĩtwo rithathi 12 mũcoke mũthake nani mũkwenda ndakare. Bwana Yesu asifiwe sana. Kula jaro, kula vako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Adua ya kila giatuma ndĩmarehe sababu ya kulete hawa watu hapa. Munisikilize sasa na munyamaze. Si tulifanya madhabahu ya kwanza. Sasa nataka tufanye madhabahu ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutulie. Hawa wazee mnaona hapa Lutai Gofia. Onoko ni mwaru ile bara. Uko nini ejugaga. Wana ndame dalia gwana makao gora. Toa hii kofia yako ni kubwa sana. Sasa hawa watu ndio walipigania uhuru ya Kenya. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Nataka mniangalie. Wachane na chakula utapata. Kila kitu utapata. Kila kitu utafanya nini? Si mmeshiba? Si mmekula? Sasa wacha tufanye kazi nyingine hapa ambayo mababu zetu ama nchi yetu imekataa kufanya. Si ndio? Si wacha tufanye sisi. Maana tuko hai. Hawa wazee ndio walipigania uhuru ya Kenya. Hawa ndio walipigwa marisasi. Hawa ndio walitufukuzwa wakanyang'anywa mashamba wakaenda huko. Mama za bibi zao wakachukuliwa na home guard wakalala na wao. Na wengine wakauliwa. Niguo kana tiguo? Atumia nyuma yako magonao mumero irio guo. Na mutingĩũria kĩũria. Na ciana cianyu nĩ ruka rwa gati. Makahũrĩrwo kĩ? Marĩkanio nao magekĩrwo mũcuba thĩinĩ. Atende? Cuba ya bia ĩrĩa nene ikaruke kauroteke.
Chumba ya afia ikaharukio ikahoroteke. Na matieso kile ugacira ringi. Ate tap uriko. Oyo. One mubaruya. Niki agirite kwa Gikuyu. Mugumo ndirenda tugathi hau. Ningubanga ninyu ndirenda tugathi mugumo-ini ucio wa Thika. Riu ri ati arume mekagwo atia? Murega ciana cia Ngai. Ouguo murona ndari ri noguo ndagiciarwo tunyama. No ndoiga atiriri mutumia ekagirwo cuba reke itwario ria kwari. Njira ya mwana ti ora othini ora kwari hindio mondorome akagucio akainamio ora wonaga mburi igithinjwo buraithi agatigwo betiri ni ciathira cia rume hari uri ukageria guthuguma ukaremwo kanga mathuguma ukagikira na ndiraria uguo Ngai muira uria unjui akotigwo kwari tikarare muoyo na niguo rwakwa thondoire rukainwa atiriri ithegererie kana ndige nyũngũ ya mũgĩkũ ya abana ithegererie kana ndige nyũngũ ya mũgĩkũ yarugirwo nĩ akatatũ wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ wa kerĩ wa gatatũ Mũmĩrũ uria toyo uguo kana niguo icio nĩ tũgũciaria. Nĩ ngũmwĩta nani anachukua majina ya hawa West nani yuko huko Pastor Rose ochukua nichukulie majina na namba zao. Ndenda muthenya wa Aramithi thaa 4 tugakorwo haha. Muthenya wa kana thaa 4 mugakorwo haha. Ni mukwandikwo nigetha mugoka ningamuthondekera karanji turie tucire na twaririe kibebero giki. We mukuru tia gukira karathi niki kiuru kakwahitana ni uyu urakuhingica gutiagaga andu tacio gutiagaga andu matida magikunya kunya mundu na guku gugu riu ndirenda atiriri athuri na atumia na muno athuri nio mukurugama atumia muikare thi mwaniririe kirathimo kana tiguo gwathiaga athuri mokire mambararie moko tiguo ni kwenda mokire mwambararie moko ni undu wa machungu macio kiriro kiu mutuigwire tha mutuigire ki mutuigwire tha mututuire mata muturathime na murathime na kigongona giki mukirathime kiruirire kira mwaruagirira neguo nitwanyitana kigongona giki mukirathime kiruirire kiria mwekigatia haria mwatigireire ri na ithu tuerere mutigo ikara uguo mutigo ikara uguo ta muthiko ucuwe nikio muikaraga ciramcini mutari haha gukoma mutari na nyumba mutari na gia kwihumba mugitunyo indo cianyu ni mugucokerio Ngai wa iguru ekuma ngongu nginya gatoi dehe
Yes. Inakuririkana. Karibu sana. Maitho magithuka. Karo. Karo wako wapi? Karo. Wewe ni Karo? Wewe ni Karo, nainua mkono juu. Ikado ya mahia niliate. Huyu ni Karo? Wewe Karo? Wewe ndio Karo? Karo Kimani? Karo Kimani? Karo Kimani? Caroline Kimani. Caroline Nyoriani Kimani. Caroline Nyoriani. Yeah? Adiraji todo ko ti ko rugeto. Tai mutamona tamonjitana mutumio yoy. Joke ne gumona. Momotwale hawo ofisi. Asante sana. Dada okere na igoro fafa. Rogama na igoro. Keto ne amuyire besa. Ni amutunyire besa. Ni magayanire na magayanire na Uhuru wa Kenyatta. Leule asa tiecio ne ithuĩ ciana. Ithuĩ ciana. Muturathime tuthereme. Na murathime kigongona giki kimuhuranire. Na ndũ iria cikugeria kunjũkĩrĩra gũkũ ciharagane. Nĩtiguo. Tondũ kwĩna tũthuri nginya tũngĩ twĩtuĩte tũmaumau na tũtiarĩ tũmaumau nĩ tũmũkora. Twarĩka atĩ nĩo marĩaga andũ. Na mamũraragia mĩtĩ igũrũ. Rĩu nĩo marauga nĩo maumau. Ta rũgamai na igũrũ athuri. Athuri rũgamai na igũrũ. Mũke haha. Mũkai haha. Atumia manĩrĩrie kĩrathimo. Yes. Athuri rugama. We muthuri, uningĩ nwanjie kũhĩngĩcwo haha. Ũkĩra haha. We nĩ oneirwo kamũrigo. We nako. Mami, nĩ oneirwo kamũrigo gaku. We na kamũrigo gaku. Karathi. Rugama. Tigana mũrigo, ũka haha. Arĩkũ? Mĩaka ĩrĩkũ? Yari agene mona. Neke. Eto wekate. Atada. Okay. Entoko matwale mwenore nengokuonera togweka. Rugama ihaha. Twoe moko na igũrũ. No gũthathaia Ngai. No. Niwe. No gwĩta Ngai. Hallelujah. Inyuothe mwĩ gũkũ nyũmba ĩno. Nĩ ndamwĩhoya inyuothe mũthikĩrĩrie ihoya nĩ ũndũ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai ĩracagũrirwo nĩ Ngai na raigwo gũkũ. Na rĩu nĩ wega Ngai ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa tũcokete gũcemania nyũmba ĩno, Mwathani wa muoyo ũkeheragia haro na maũndũ marĩa Mwathani marakuithio ndungata ĩno ya Ngai. Angĩkorwo Mwathani ndungata ĩno ya Ngai ũmenengerete hinya nĩgetha ĩtuoe ithuĩ tũtarehota, andũ matarehota na nĩ arenda gũtuoya. Mwathani ĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ o rĩ tũrũgamĩte bendera-inĩ ĩno ya bũrũri. Ngai ithe witũ nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũcokie thayũ. Mwathani thayũ ũroka cetani ũroka kũingĩra bũrũri ũyũ. Mwathani ũmweherie tondũ nĩ ũĩ wega atĩ watũrehire thĩ ĩno ũĩ gĩtũmi. Mahinda marĩa tũrarũagĩra bũrũri ũyũ tũrĩ andũ arĩa tũrokaga gũtunywo nĩ athũngũ arĩa maretagwo tũconi. Ngai ithe witũ nĩ watwehereirie na nĩ watũtooranirie twakũhoya. Twahoya kũrĩa Kĩrĩnyaga tũkiuga thai Ngai nĩ watũiguire Ngai. Nĩkĩo ndĩracoka mbere yaku Ngai ndĩ ndungata rĩu ya mũhĩrĩga wa Ibrahimu wa mũthingu. Ngĩkũhoya na ngũhoyagĩra kaingĩ ona ndungata ĩno ngiuma rĩrĩa yanjĩtire nyũmba ĩno ndĩrĩ yandiganĩria.
na nĩ njĩtaga ndungata nyũmba ĩno ona mũthenya wayo wa kũhĩtũkithio mwathani no yanjĩtĩte na nĩ ndokire ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjĩtĩte na nĩkĩo ndarũgama mbere yaku Ngai wĩtĩkĩra gũtũigua ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rwarũagĩra mau mwathani wĩtĩkĩra gũtũigua kwenda-inĩ gwaku Ngai tondũ ti gũgwatha ndĩragwatha iniĩ nĩ wendo waku Ngai ũrĩa ũtwerete naguo kwenda-inĩ gwaku Ngai ona rona Jesũ Mwathani witũ ndĩrahete. Amen. Thank you. Rĩu rĩ thiĩi nĩ mũkũreherwo thiĩi itĩ-inĩ cianyu arĩkia kũmandĩka arĩa mandĩkĩtwo thiĩi nĩ mũkũreherwo mĩrigo tiganai nayo hau tiganai nayo hau we thiĩ ũikare thĩ tigana na mũrigo waku hau nĩ ũkũreherwo tigana naguo nĩ ũkũreherwo wewe mwandĩke karai haha mwandĩkwo mutigane na mĩrigo tiganai nayo nĩ mũkũreherwo enda ukae chini utaletewa kuna vijana wa kufanya hiyo kazi enda ukae thiwe yako tunajua ni gani yako ni gani shika kofia enda ukae chini kaa chini utaletewa hii ni ya nani hii ni yako ndio tulia kuwa mpole praise team kamata kitu baba ukiandikwo no andikwo gĩthiĩ ikare thi harĩa ũikarĩte aca rĩu ũkumĩte hau ũgĩũka haha ũkĩra ngũtware ho okera tugotware ho ici ingĩ nĩ ũkũreherwo nĩguo kwĩna anake akũruta wĩra ũcio okera tukahora mshikilie mpeleke huko no aikarĩra gĩtĩ gĩaku mubebe we mami bebea yeye hii kiti okay no andĩkĩtwo thiĩ ũikare thĩ nĩ ũkũreherwo kaka mũgathe nĩ wau oya woka nayo Aramithi wewe thiĩ tu nĩngũkũrehera ĩtũkĩra haha gĩthiĩ tu ĩkĩagere tu hau nĩngũkũrehera nĩ mwandĩkĩtwo wewe mwandĩke bado Juma Aramithi kana iga tu hau tiga tu nĩ ũkũreherwo hena anake agũkua tigai arĩa anake megũkua ngoja kidogo enda unakaa wapi kaa hapo na kukujia tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea
ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. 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 Nitamsifu Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana. Nitamwabudu Bwana Yesu kwa kuwa Baba Yesu Bwana ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, ameniona, Yesu ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Yesu ameniona, Yesu ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Yesu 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 ameniona, ameniona, Yesu ameniona, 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 Yesu ameniona, oh ameniona, Yesu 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 ameniona, hapo tu. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya.
umebarikiwa, sema haleluya. Kama umebarikiwa, sema haleluya. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. 1, 2, 3, 4. Negai, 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 yo negai. Negai, yo negai, negai, negai. Oh negai, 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 negai. Negai, yo negai, negai, negai. Negai, yo negai, negai, yo negai. Oh negai, yo negai, negai, negai. Oh negai, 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 negai. Shetani mtu mubaya, shetani tumukanyage, tumukanyage, tumukanyage.
Bethel Clouds TV.